Haya, karibuni tena katika Zoom yetu ya leo, na leo mada yetu kuu itakuwa ni utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Na niko na waongeaji wangu leo, nitakuwa niko na Mheshimiwa Lissu, huyu ambaye ni mwanachama wa chama cha Chadema, lakini pia alikuwa mgombea urais kwenye uchaguzi uliopita wa 2020. Pamoja naye pia nitakuwa niko na Abdalla Juma, pamoja na Peter Madeleka. Peter Madeleka huyu ni wakili, lakini pia amepitia pia amewahi kuwekwa ndani kwa muda, kwa hiyo pia atakuwa anaongea kama wakili, lakini pia akiwa anatoa uzoefu wake. Na Abdalla Juma ni mmoja wa mawakili waliokuwa wanawakilisha mashehe wa Uamsho. Sasa kwa kuanza mjadala wetu leo, ningeomba kwa wazungumzaji wetu, ningeomba nianze na Mheshimiwa Lissu, kama ungeweza kutufungulia dimba kwenye topic yetu ya leo. Tafadhali karibu, una dakika 10. Asante sana dada Mary. Wasalamu alaikum washiriki wetu wote wa leo. Naomba niwakaribishe wageni wetu wa leo, Sheikh Abdalla Juma, wakili, na hongera sana kwa kazi nzuri. Hongera sana kwa kuwatoa mashehe wetu wa Uamsho gerezani. Karibu sana wakili Peter Madeleka, na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya ya kupigania haki za binadamu katika nchi yetu. Kwa wengine wote ambao ni wenyeji wa Cyber Lounge, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa mara nyingine tena. Na naomba, kwa sababu mko wengi, naomba tu nimtambue mwalimu wangu Profesa Abdul Sharif, ambaye ni mshiriki wa kila weekend wa Cyber Lounge. Karibuni sana. Sasa leo tunazungumzia uwajibikaji wa serikali pale samani sana na kukatiza. Ningeomba tafadhali wengine to mute mic zetu ili tuweze kuwatendea haki wazungumzaji tafadhali. Kama uongee, naomba tafadhali sana uweze kumute mic yako. Samani, mheshimiwa, endelea tafadhali. Samahani. Nashukuru, haina shida. Nimesema mjadala wetu wa leo unahusu uwajibikaji wa serikali kisheria pale inapokosea na makosa yake yakasababisha watu kuumia au watu kupoteza haki zao. Mada hii ni muhimu sana kwa kipindi hiki tulichomo, kwa sababu ambazo wengi wetu tunazifahamu. Tumepita katika moto katika hii miaka mitano, tumepita katika moto kwenye tanuru kubwa la moto. Nchi yetu imeendeshwa kwa namna ambayo haijawahi kuendeshwa namna hii tangu tupate uhuru, na pengine hata kabla ya uhuru. Kwa kweli tumeona vitu vya ajabu, vitu vya kutisha, vitu vya kuhuzunisha vikifanywa na serikali pamoja na vyombo vyake, pamoja na viongozi wake. Ninapozungumza leo, wala sio ubishi, hakuna ubishi tena kwamba kumekuwa na mauaji yaliyofanywa na serikali. Hakuna ubishi tena kwamba watu wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka makubwa makubwa ya uongo. Watu wamekaa magerezani kwa miaka mingi kwa uonevu tu. Hakuna ubishi tena kwamba watendaji wa serikali, viongozi wa serikali wamekiuka haki za binadamu, wamefanya matendo mabaya ya kijinai. Nafikiri haya hapa tulipo leo, sidhani kama kuna mtu anabisha kwamba serikali inaweza ikafanya mambo mabaya na ya kutisha na ya kuumiza watu kama haya ambayo tumeyaona katika hii miaka mitano. Swali ni je, serikali inapokosea namna hiyo inawajibikaje kisheria kwa wale ambao inakuwa imewaumiza? Huu ndio mjadala wetu wa leo. Uwajibikaji wa serikali kimahakama pale inapokiuka haki za binadamu. Na huu ni mjadala muhimu sana kama ambavyo nimesema, kutokana na mazingira haya ambayo tumo. Sasa, kwa kutambua kwamba serikali huwa zinakosea, na tunapozungumza kwenye masuala ya haki za binadamu,
adui mkubwa nambari moja wa haki za binadamu kila mahali duniani, wala sio Tanzania tu, kila mahali duniani, adui namba moja wa haki za binadamu huwa ni dola, ni serikali. Ni serikali ndio inaweza ikaweka watu kizuizini bila kuwapeleka mahakamani. Ni serikali ndio inaweza ikafungulia watu mashtaka ya bure na kuweka magerezani muda mrefu. Ni serikali kwa kutumia vyombo vyake vya ulinzi na usalama inaweza ikateka watu nyara, inaweza ikaua, inaweza ikatesa. Kwa serikali huwa zinakosea. Sasa kwa kutambua hilo, kuna utaratibu, kuna taratibu ambazo zimewekwa kisheria za kuweza kuiwajibisha serikali au taasisi zake au viongozi wake au watendaji wake pale inapotokea kwamba wamefanya makosa, yawe ya makusudi au ya uzembe au ya chuki, na yakasababisha haki za binadamu za wananchi zikapotea au zikatetereka kwa namna yoyote ile. Kuna utaratibu wa kisheria. Na naomba niseme mapema kabisa, utaratibu huu umekuwepo kwa muda mrefu sana. Katika nchi yetu kuna taratibu ziko angalau katika sheria tatu au nne hivi. Na naomba nizitaje. Kuna utaratibu wa kufungua madai dhidi ya serikali chini ya sheria ya mashtaka dhidi ya serikali, chini ya sheria ya Government Proceedings Act ya mwaka 67 kama sikosei. Na sheria hii ya mashtaka dhidi ya serikali tuliirithi kutoka kwa Waingereza, ililetwa na wakoloni wa Kiingereza mwaka 1947 actually, walipotunga Government Proceedings Ordinance ya mwaka 47. Kwa tangu ukoloni, tangu miaka ya mwisho ya 40 na miaka ya 50 na kipindi chote cha uhuru mpaka hapa tulipo, kuna hiyo sheria ya mashtaka dhidi ya serikali, na inahusu mashtaka dhidi ya serikali pale ambapo serikali inakuwa imekosa kwa namna ambayo nimeisema. Kuna utaratibu mwingine vile vile ambao ni wa muda mrefu vile vile, huko kwenye sheria yetu ya mwenendo wa jinai, kwenye Criminal Procedure Act. Kwenye sheria ya mwenendo wa jinai, msingi mkuu wa kesi za jinai katika nchi yetu ni huu, kwamba kesi za jinai ni mali binafsi ya serikali. Ni serikali kimsingi ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kuendesha kesi za jinai, ya kushtaki watu na kuwashughulikia mahakamani, na wakifungwa wakapewa adhabu. Hiyo ni kanuni kuu. Nafahamu na mawakili hapa wataniambia kwamba hata watu binafsi wana uwezo vile vile wa kufungua mashtaka ya jinai. Ni kweli, lakini nguzo kuu ni kwamba mamlaka ya kufungua na kuendesha kesi za jinai ni mamlaka ya serikali. Hata hayo ya binafsi yanaweza yakachukuliwa na mwendesha mashtaka wa serikali, alafu kesho yake akafuta kesi, kama ambavyo imetokea katika nchi yetu miaka ya nyuma. Kwa huo utaratibu wa pili wa kwenye Criminal Procedure Act unasema kwamba pale ambapo serikali imekushtaki bure, imekuendeshea mashtaka ya uonevu, ya uongo, halafu ukaachiliwa na mahakama ikasema kwamba haya mashtaka hayakuwa na msingi wowote, basi mahakama ina mamlaka ya kutoa amri kwa serikali ya kulipa fidia. Sasa ili watie moyo sana kwenye hili, mawakili wenzangu mtanisaidia. Mara ya mwisho niliposoma hicho kifungu kilikuwa kinasema
kiwango cha juu kabisa cha fidia ambacho mahakama inaweza ikaamuru serikali ilipe kwa kukukosea kukufunga kushtaki bure ni shilingi 1000. Sijui kama zimebadilika, mtanisaidia, nimekuwa sipo Tanzania kwa miaka 4 takriban sasa. Lakini sheria inasema hivyo kwamba mahakama ikitoa amri hiyo utakiwa ulipwe shilingi 1000. Of course sheria ilitungwa miaka mingi iliyopita wakati shilingi 1000 ilikuwa bado pesa. Sasa mtaniambia mawakili wenzangu kama imebadilika miaka hii ya karibuni. Utaratibu wa tatu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa mujibu wa sheria zetu ni ule ambao unahusu mahususi mashtaka yanayotokana na ukiukaji wa haki za binadamu chini ya sheria inayoitwa sheria ya utekelezaji wa haki za binadamu, Basic Rights and Duties Enforcement Act ya mwaka 1993. Kwa hiyo kisheria kuna utaratibu wa kuiwajibisha serikali pale inapokosea. Swala la msingi ni je, utaratibu huu wa kisheria ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana una ufanisi kiasi gani katika hali halisi ya Tanzania, katika Tanzania yetu hii tunayoifahamu? Hapo ndio penye mjadala mkubwa. Sasa kwa maoni yangu, na maoni yangu haya yanatokana na kufuatilia mambo haya kwa miaka mingi, tatizo kubwa lipo kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ubovu wa hizi sheria zenyewe ambazo nimesema zipo, lakini ni mbovu kiasi kwamba hazitekelezeki. Tuchukue sheria ya mashtaka dhidi ya serikali, Government Proceedings Act, ambayo inaruhusu raia kuishtaki serikali inapotukosea. Sheria ile inasema, kwa mfano, hata kama ukishinda mahakama ikaamuru ulipwe fidia, serikali isipolipa fidia hiyo, huwezi ukalazimisha hiyo fidia kulipwa, kwa maana kwamba huwezi ukakamata mali ya serikali ili kukaza hukumu. Mtu mwingine yeyote, kampuni au nini, ukiishtaki ukaishinda ikadaiwa ikulipe fidia, wakishindwa kulipa fidia, una mamlaka ya kukamata mali na ukaamuru mahakama iziuze ili ulipwe fidia yako. Lakini kwa sheria ya mwenendo wa mashtaka dhidi ya serikali, pale ambapo umeonewa, mahakama ikakubali umeonewa, ikasema ulipwe fidia, ukatajiwa na kiasi, utalipwa fidia hiyo kama serikali inakubali. Serikali ikipuuza uamuzi wa mahakama, basically huna cha kufanya, kwa sababu mali ya serikali haikamatiki. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, la msingi kwa maoni yangu. Una dakika moja mheshimiwa. Asante, naomba nimalizie. Tatizo la pili, okay, ambalo lipo katika sheria ya utekelezaji wa haki za binadamu ni kwamba pale ambapo serikali imekosea, kwa mfano tumetungiwa masheria mengi ya uonevu katika hii miaka mitano na ushe ya mwenda zake, pamoja na zilianza wakati wa Kikwete actually, na nyingine tulizirithi kutoka kwa wakoloni na tulitungiwa na Nyerere. Pale mahakama inapotamka kwamba sheria iliyotungwa na bunge ambayo inakandamiza haki za binadamu haifai kwa sababu inaenda kinyume cha katiba, hiyo peke yake
haitoshelezi kuifanya sheria hiyo ifutike au isitumike. Kwa sababu sheria hii ya utekelezaji wa haki za binadamu imesema mahakama badala ya kuifutilia mbali hii sheria inaweza ikatoa amri kwa serikali au maelekezo kwa serikali kufanya marekebisho kwa sheria husika. Na kwa uzoefu ambao tumeuona katika nchi yetu hii hii katika hii miaka ya karibuni kwenye kesi kama nafikiri kesi ya profesa nani yule alishtakiwa profesa yule mwalimu wangu wa sheria Mahalu na wengine mahakama mara kadhaa imetoa maelekezo kwamba sheria ambazo zinatumika zinakandamiza watu na zifutwe na serikali imepuuza imeacha kutekeleza kwa sababu hakuna cha kuilazimisha serikali kutekeleza. Na la mwisho namalizia kwa miaka mingi sana ili ni tatizo la tatu kwa miaka mingi sana tumekuwa na tatizo la uhuru wa mahakama. Mahakama zetu haziko huru. Majaji wetu na mahakimu wetu hawako huru. Na mahakama especially katika hii miaka mitano imetumika kama ndio upanga wenye sehemu ya upanga yenye ncha kali ya kufanya nini ya kutesea watu. Hizi kesi kama za mashehe wa uamsho ambazo atatuelezea wakili Abdalla Juma inawezekanaje miaka 8-9 sijui miaka 9 watu wanashtakiwa kwa makosa ambayo kila mtu anajua ni ya uongo. Kila mtu alikuwa hakuna ujanja kwa mashehe walifanya ugai hakuna ni uongo. Inawezekanaje mahakama imeruhusu mambo kama haya kufanyika? Ni kwa sababu mahakama zetu haziko huru. Naomba nimalizie hapa kwa sasa. Nakushukuru dada Mary. Asante sana sana. Na asante sana kwa ufunguzi huo na kuleta muktadha. Sasa ningeomba nije kwa Peter. Wakili Peter Madeleka. Upo tafadhali? Peter upo? Nipo dada Mary. Sasa leo tulikuwa kama tunavyoongelea mada yetu ni kwenye utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Na tumemsikia Mheshimiwa Lissu anasema kwamba sheria zimetoa mwanya wa kuishtaki serikali. Lakini pia amesema kwamba nadhani zabili pia utusaidie kwenye hiyo fidia ya 1000 kama bado ni hiyo bado ina stand 1000 au imebadilika. Lakini kingine, je, tunaweza tukasema kwamba hizi sheria zipo tu kama ceremonial lakini sio kwa ajili ya kuifanya serikali iwe accountable na itreat watu wake vizuri? Zimewekwa kama kiini macho na dakika 10 wakati ukiwa unaeleza ile kiujumla, ningeomba pia kama ongeza kugusia hiyo ndani ya hizo dakika 10 zako. Karibu sana kaka. Asante sana dada Mary. Kwanza nimpongeze mheshimiwa Tundu Lissu kwa kufanyiwa operation nyingine kwa mafanikio makubwa, lakini pia nimpongeze kwa utangulizi mzuri ambao ameanza nao katika kipindi chetu cha leo. Hongera sana msomi Tundu Lissu. Sasa kuhusiana na mada ya leo, mimi kwa mtazamo wangu nadhani swala la kuishtaki serikali inapokuwa imevunja haki za binadamu ni swala ambalo linawezekana kisheria. Linawezekana kisheria kama alivyosema msomi Tundu Lissu katika sheria hizo mbalimbali ambazo amezitaja. Sasa utashi wa kuanzisha hayo mashtaka ya kudai haki baada ya kuwa haki ya mtu imevunjwa ni swala la mtu binafsi. Lakini la pili linategemea sana uhuru wa mahakama. To what extent our courts are independent and free to exercise their powers. Yani kwa kiwango gani mahakama zetu ziko huru kutekeleza sheria hasa zile ambazo zinaihusu serikali kwa maana ya kuiwajibisha. Hapo kuna mjadala mkubwa sana. Sasa kabla sijaendelea nizungumzie pia kuhusu swala hilo la fidia ambalo Mheshimiwa Lissu ameligusia. Katika sheria ya Criminal Procedure Act kifungu cha 347 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai
the Criminal Procedure Act ya marejeo ya mwaka 2019, kiwango hakijatajwa na bunge katika sheria hiyo cha fidia, isipokuwa tu kama mahakama itaridhika kabisa kwamba mashtaka ambayo yaliletwa mahakamani hayakuwa na msingi, mahakama ikiridhika hivyo itatoa amri muathirika aweze kulipwa fidia. Kwa kiwango gani inategemea na utashi wa mahakama. Sasa swala hilo, ingawa ni discretion, yani liko ndani ya utashi binafsi wa mahakama kulingana na mazingira ya kesi husika, linatakiwa lizingatiwe kwa vigezo ambavyo viliwahi kuwekwa katika kesi ya Tanzania Electric Supply Limited TANESCO dhidi ya Independent Power Tanzania Limited IPTL ya mwaka 2000 TLR 327, kwamba discretion powers za mahakama lazima zizingatie nia ya kutenda haki, lakini pia zizingatie common sense. Sasa kwa mfano kwenye kesi ya Uamsho, watu hawa wamewekwa ndani miaka 8 karibia 9 kwa mashtaka ambayo hayana msingi. Kwa kutumia kifungu cha 347 cha CPA, wanaweza wakaomba mahakama iwape fidia. Sasa mahakama tarajii iwape fidia shilingi 1000 eti kwa sababu tu sheria haijasema hivyo kwamba ni kiwango gani cha fidia ambacho wanapaswa kulipwa. Wanapaswa kulipwa fidia kulingana na madhara waliyoyapata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye uhuru wa mahakama, hasa mahakama za chini, mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya na mahakama za mahakimu wa kazi, haziko huru. Haziko huru. Ni tu mfano ambao umetokea hivi karibuni. Mdude Nyagali juzi alitakiwa asomee hukumu yake. Hakimu akaja akatoa uamuzi wa kuahirisha hukumu ile kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Kwenye sheria hicho kitu hakipo. Yaani mahakama inapoahirisha kesi kwenye hatua yoyote ile, lazima itoe sababu ambazo zipo kwenye sheria, kwa sababu mahakama haijaundwa kwa ajili ya kuja kuahirisha kesi. Sasa anakwenda kukaa siku nyingine 14 akiwa mahabusu wakati alistahili kuambiwa hatima ya mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Hakimu anasema kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake ameahirisha kusoma hiyo hukumu. Ni kitu ambacho katika sheria hakikubaliki kabisa. Kifungu cha 91 ambacho kimekuwa kikitumiwa mara nyingi na waendesha mashtaka cha kufuta mashtaka wakati wowote, kinapaswa kiwe controlled na mahakama kwa kutumia kifungu cha 347 cha CPA. Kwa sababu haiwezekani miaka 8 unamshtaki mtu, mwaka 1.5 unamshtaki mtu, kesho unakuja unasema mimi sina tena nia ya kumshtaki, alafu ukitoka nje unaweza ukamkamata tena ukamrudisha tena akakaa magereza. Namna pekee ya kufuta hiyo tabia ni kwa mahakama kutekeleza mara moja hata bila kuombwa, kwa sababu kifungu kinasema mahakama ikiridhika, maana hata bila kuombwa inaweza ikatoa fidia. Sasa kama serikali itakuwa inaamuliwa kwenye kila kesi ambayo inaondolewa kwa kutumia nolle prosequi chini ya kifungu cha 91, serikali itafilisika. Kwa maana hiyo mashtaka ambayo yatakuwa yanapelekwa mahakamani ni yale tu ambayo kimsingi yanaweza kushtakika na tuhuma zikathibitika dhidi ya mtuhumiwa. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 59 D kubwa, ibara ndogo ya 4 paragrafu au aya A, inasema katika kutekeleza majukumu yake mkurugenzi wa mashtaka atapaswa kuzingatia kuwa na nia ya kutenda haki. Katiba ndio inamtaka afanye hivyo, awe ana nia ya kutenda haki anapotimiza wajibu wake wa kuwashtaki watu mahakamani. Sasa kama mkurugenzi anampeleka mtu anamkalisha mahakamani miaka 8 kwa makosa ambayo hayana dhamana, alafu baadaye anakuja anamuondolea yale mashtaka kwa maana ya kwamba hana nia, kimsingi DPP anakuwa amevunja katiba. Amevunja katiba kwa sababu hakuwa na nia ya kutenda haki. Kwa sababu kifungu cha 245, kifungu kidogo cha 4, kifungu kidogo cha 5 na kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA kinamtaka DPP kabla hajafanya uamuzi wowote wa kumpeleka mtuhumiwa mahakamani, lazima azingatie upelelezi
findings za upelelezi katika jalada la polisi ambalo anapelekewa. Kwa maneno mengine, ili aamue kumpeleka au kutokumpeleka, anaongozwa na kilichopo kwenye jalada. Sasa kama jalada la upelelezi, sasa kama mashehe wa Uamsho walikamatwa na polisi, polisi wakafanya investigation, wakaridhika kwamba wanatakiwa kuwapeleka watu mahakamani kwa kumpeleka ile jalada kwa mwendesha mashtaka. Mwendesha mashtaka leo anakujaje baada ya miaka 8 kusema kwamba hana nia tena ya kuwashtaki. Kwa hiyo unagundua kwamba hakuwa na nia ya kuwatendea watu haki. Kuhusu swala la uvunjifu wa haki za mahabusu wanapokuwa magerezani na namna gani ya wao kwenda kudai fidia, nataka watu wajue kwanza leo, moja kati ya haki kubwa mno ambayo inavunjwa kwa mahabusu wanapokuwa magerezani ni haki ya kutwezwa utu wao wakati wanapoingia gerezani au kutoka gerezani kwenda mahakamani ama wapi. Unapoingia gerezani kwa mara ya kwanza ama unapoingia gerezani kama umetoka nje, lazima uvuliwe nguo, ubaki kama ulivyozaliwa. Nimefanyiwa hivyo mimi kama wakili, nimefanyiwa mimi hivyo kama mtuhumiwa nilikaa kwenye magereza yale mawili. Unavua nguo, unachuchumaa chini, unaruka kichulachula eti kwa sababu za kiusalama, waangalie kama kuna kitu unaweza ukawa umeficha kwenye sehemu zako za siri ambacho kinaweza kikahatarisha gereza. Nimewahi mimi kuzungumza na majaji na mahakimu kueleza swala hili. Nikawaambia kama gereza ni sehemu sensitive kiusalama, sidhani sensitivity hiyo inaweza ikazidi sensitivity iliyopo airport kwenye viwanja vya ndege. Tunapokwenda airport, hata ukiwa umebeba mzigo gani wa hatari, utagundulika kutokana na mifumo ya kiteknolojia ya kiusalama iliyowekwa kwenye viwanja vya ndege. Kwa nini tusivuliwe nguo airport, tuje tuvuliwe nguo kwenye gereza? Kwa mahabusu wanawake kadhalika wanafanyiwa hivyo hivyo, kwamba unavuliwa nguo, askari magereza anavaa gloves, anaingiza vidole kwenye sehemu za siri za wanawake. Gloves hiyo moja kwa wanawake wote atakokuwa anatakiwa kufanyiwa hivyo. Hata usalama wa afya zao unahatarishwa na huyo askari anayewakagua. Sasa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ni marufuku kabisa kutweza utu wa mtu kwa kisingizio chochote kile, iwe ni usalama, iwe ni nini, ama iwe ni sababu nyingine yoyote. Ni marufuku kwamba utu wa mtu muda wote unapaswa kuzingatiwa na kuheshimiwa. Haya hayafuatwi nyumbani hapa Tanzania, hayafuatwi. Na ndio maana mimi nimeamua kuchukua hatua kufungua mashauri kadhaa ambayo yanalenga kuondoa huu udhalilishaji ambao watu wanafanyiwa, na bahati mbaya sana wanaofanyiwa hawana udhubutu wa kuja kusema. Kwa mfano, unapoingia gerezani pale Sigerea kwa mara ya kwanza, ukishavuliwa nguo unapewa ndoo, unalazimishwa haja kubwa bila kujali unayo au huna, kwa sababu hizo hizo za kiusalama, eti kwamba usije ukaleta vitu ambavyo vitahatarisha usalama wa gereza. Ni wakati sasa umefika ambapo serikali inabidi kwanza iwekeze vya kutosha kwenye magereza yale, kwa sababu mtu anahesabika hana hatia mpaka pale atakapothibitishwa na mahakama kwamba ana hatia hiyo. Lakini hilo limekaa kama ulivyosema dada Mary hapo mwanzo wakati unaniuliza swali hili, kwamba hivi hizi sheria zipo ceremonial ama vipi? Zipo ceremonial kwa sababu hazifuatwi. Lakini kimsingi zikifuatwa haziko ceremonial. Ibara ya 13, ibara ndogo ya 6B, inatambua kwamba kila mtu ni innocent mpaka pale itakapothibitika vinginevyo mahakamani. Kwa hiyo kupitia mjadala huu, mimi nadhani watu wanaweza kabisa kabisa, kama wanadhani haki zao zimeathirika, kupeleka mashauri mahakamani, kudai fidia, na mahakama zinapaswa kuwa huru. Haya mambo ya kusema kwamba wamepewa maelekezo, hakuna mahala popote ambako hayo maelekezo yanaweza kaa accommodated katika hukumu za mahakama. Kwa hiyo ni uoga binafsi wa hakimu husika. Na mimi nimewaambia mara kadhaa nilipokuwa nikienda mahakamani kwamba tafadhali, mimi naombeni mnipe hukumu tu bila kujali
iko upande wangu au ipo kinyume na mimi, mimi nitakwenda kwenye ngazi zingine, hata ikibidi katika mahakama za kimataifa kwenda kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba swala hilo linawezekana, sheria zipo, ni tusubutu kuzitumia ili tuweze kupata msimamo huo wa kisheria. Asante sana dada Mia. Asante sana Peter na pole ulipokuwa unasimulia, mimi wangu ulikuwa unasema kwamba this really happening, na hasa ya wanawake ya wanaume. Nadhani nitarudi kwako baadaye kwenye baadhi ya maswali, na I'm so glad kwamba una share vitu kutoka kwenye ground like ulivipitia. Kwa hiyo sio kwamba ni stories, ni vitu ambavyo umevipitia na unavijua. Sasa nije kwa Abdalla Juma. Upo kakangu Abdalla? Nakusikia, nipo. Okay, karibu. Karibu sana. Sasa ningeomba nikupe pia dakika 10, lakini kwenye utakapokuwa karibu. Kwanza nitoe shukrani zangu. Na ningeomba kwenye hizo samahani, ningeomba kwenye hizo Abdalla, kwenye hizo dakika 10 wakati unatusaidia kutupa view zako, ningeomba pia kujua, ambao ningetamani sana pia kama ungeza kuigusia, kwamba tumeongelea upande mmoja wa kulipa fidia, kwamba kisheria ipo, lakini mfano nikiwa naangalia mfano wa wateja wako ambao ulikuwa unawasimamia au mashehe, lakini mfano tukiangalia hata mfano Mdude na watu wengine pia, je, pia kisheria pamoja na kuomba fidia, kuna sehemu yoyote ambapo unaweza kuomba kusafishwa jina? Kwa sababu ukishashtakiwa kimakosa, hiyo inabaki kwenye historia yako. Na kwa watu wengi vijana, maana yake ni kwamba imekaribia ficha yako. Kuna sehemu unaweza usiajirike, kuna nchi unaweza usiingie. Je, kuna mahali kokote pia kisheria ambako ukiachia dhamana, ukiachia kuomba fidia, unaweza kaomba kusafishwa jina? Karibu kaka. Sikusiki. Abdalla, endelea, endelea. Uwanja ni wako, nimekuachia tafadhali, endelea. Haya, asante, shukrani. Nafikiri mada yetu kubwa leo ni utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Kabla sijasema chochote, nitoe shukrani zangu na mimi kualikwa kwenye uwanja huu kutoa view zangu juu ya swala hili. Nikubaliane alionyesha diwea ambavyo haki za binadamu kwa kiasi kubwa ya Tanzania zinavunjwa. Lakini pia nitafautiane nao kidogo kwa kusema kwamba tunaweza kudai remedies through mahakama. Mimi nadhani sheria zetu zinakupa right upande wa kulia, lakini wakati huo inakunyang'anya tena upande wa kushoto. Na nasema hivyo kulingana na ushahidi au sheria zinavyojielekeza. Na sheria mama kwenye mambo haya ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kwa upande wetu sisi tuloko Zanzibar ni katiba ya Zanzibar. Sote tunaelewa kwamba haki za binadamu, haki ya binadamu ni haki ambayo ni ya kuzaliwa nayo mtu, ni haki ambayo unasema huwezi kunyang'anywa kwa namna yoyote. Alimradi umezaliwa binadamu, basi kuna haki zako unastahili uzipate kama binadamu. Lakini katiba zetu zinakupa fursa ya kwamba wewe una haki za binadamu. Zimeelezwa vizuri kwenye katiba kwamba kuna haki za binadamu na zitalindwa, zitafanywa nini, lakini ukweli ni kwamba kuna oster clause nyingi ambazo zinapelekea kwamba hizo kutetea hizo haki zetu za binadamu isiwezekane. Mimi nijielekeze kwenye kesi ya Uamsho ambayo wengi wenu labda mnataka kujua. Mashehe wetu wamekaa, au mashehe wa Kiislamu wamekaa gerezani zaidi ya miaka, au tunakaribia sasa mwaka wa 9. Na juzi tu
Tumeambua kwa hawana kesi na kwa hiyo wameachiliwa huru kama njiwa tu vile warudi nyumbani hakuna lolote. Sasa tunajiuliza je, nini ambacho anaweza kukifanya wao? Inabidi urudi kuiangalia katiba ya nchi na uangalie na sheria walioshtakiwa nayo. Katiba ya nchi inawaambia unaweza kwenda mahakamani kudai haki zako. Lakini wakati huo katiba hiyo hiyo inakwambia hizo haki ambazo unazidai huko mahakamani basi wewe zinaendana na matakwa ya sheria za nchi. Na ikiwa sheria ya nchi inaelekeza vingine basi huwezi kupata hiyo right ambayo unaililia. Kwa mfano hii sheria ya ugaidi. Sheria ya ugaidi Tanzania ukisoma kifungu namba 29 kifungu kidogo cha 6 kimeweka katazo la kwamba aliyokamatwa, aliyojeruhiwa, aliyowekwa kizuizini na vitu kama hivyo bila kujali muda hana uwezo wa kwenda kufungua kesi ya madai au ya jinai kwa vitendo vile vya kukamatwa kwake au kuwekwa kizuizini hakuna fursa hiyo. Huo ndio ukweli. Sasa hilo ndio linalotofautiana na wenzangu nasema ukitizama msingi wa katiba unatupa fursa hiyo lakini msingi huo wa katiba unakupa right upande wa kushoto au wa kulia alafu upande wa kushoto unanyang'anywa kwa sababu katiba inakwambia vyovyote unavyokwenda uhakikishe kwamba madai yako ni yale tu ambayo yanatokana na matakwa ya kisheria. Sasa matakwa ya kisheria hiyo ndio soma hiyo ndio sema ni sheria ya ugaidi ndio matakwa ya kisheria kwamba unavunjiwa haki zako za binadamu lakini huna jingine lolote ambalo unaweza kulifanya kwa sababu sheria imekukataza usidai. Hayo ndio kwa kifupi ambayo naweza kuyasema kwa sasa hivi kwa sababu mengine yote wenzangu wamezungumza vizuri. Inasikitisha sana kuona mashehe wetu au watu wetu wengi wetu wanawekwa ndani kwa kipindi kirefu na baadaye wanaachiwa tu kwa sababu sheria imewapa privilege serikali kufanya hayo wanayofanya na wewe hata ukenda mahakamani haki zako unaweza zikawa usizipate kwa sababu tu kuna sheria ambazo zinakukataza usende mahakamani. Asante sana babangu, asante sana. Sasa najua baadaye tutarudi kwenye uwanja lakini ningeomba nirudi raundi ya pili kidogo kwa wazungumzaji wetu na ningeomba nirudi tena kwa Mheshimiwa Lissu. Tumesikia hapa kati yenu watatu vitu vingi sana vimeongelewa kisheria. Haki za kuomba fidia na vitu vingine vya aina hiyo. Lakini katika mazungumzo yako mara ya kwanza na nikisikiliza pia wazungumzaji waliopita wawili ni kama vile serikali pamoja na kwamba sheria ipo lakini serikali ni kama vile ina immunity. Yaani ni kama vile unaweza kuwa na lakini serikali ina immunity. Serikali kama serikali ni dude kubwa ambayo ina immunity. Kwa hiyo unaweza ukajikakamua kwamba nitakushtaki lakini at the end of the day unagundua kwamba bado wana immunity. Na pia ningeomba kujua pia kwamba ni kama ungeweza pia kugusia hapo kwa watu ambao mfano wamekaa jela miaka mingi au kwa vijana wadogo ambao wamekaa jela mfano kinabidi na vijana wengine wadogo ukipewa kuna kesi ambazo ukipewa manake na tarnish image yako. Je, bado pia kwenye hii bado una uwezo wa kushtaki serikali wa kusafishia jina lako ambalo wamelichafua kimakosa? Tafadhali kama utaweza pia kurespondi kwenye hizo wakati ukiwa unaongea. Karibu Mheshimiwa Lissu. Asante sana. Asante sana na nashukuru kwa hoja za wanajopo wenzangu. Nianze na hii hoja ya immunity, ya kinga dhidi ya mashtaka. Nafikiri hoja ya Sheikh Abdalla kwamba sheria zilizotungwa na bunge zinaondoa kwa mkono wa kushoto kile ambacho katiba imetupatia kwa mkono wa kulia ni hoja sahihi lakini inahitaji ufafanuzi kidogo. Katiba yetu inasema mahali kwamba katiba hii ndio sheria kuu ya nchi na sheria nyingine yoyote inayopingana na matakwa ya katiba hii itakuwa ni batili kwa kiwango inachotofautiana na katiba.
Maana yake ni kwamba kama kuna sheria iliyotungwa na bunge, kwa mfano hiyo sheria ya ugaidi kwenye kifungu ambacho kinakataza uwajibikaji kwa wakosaji, hao wanaofungulia watu kesi za uongo, mimi nafikiri on the basis ya kanuni kuu za kikatiba, za tafsiri ya katiba, kifungu cha aina hiyo kinaenda kinyume na katiba na kinatakiwa kushambuliwa mahakamani. Kinatakiwa kujengewa hoja ya kimahakama, na kazi hiyo ni ya mawakili kina sisi, ili mahakama ikifutilie mbali. Of course kumbuka ile niliyosema kwamba sheria yetu ya katiba yenyewe imesema kwamba hata kama mahakama ikisema kifungu hiki naenda kinyume na katiba, sio lazima ikitangue moja kwa moja. Haijasema, imesema sio lazima. Mahakama inaweza ikaelekeza serikali. Mahakama vile vile, kwa maoni yangu, inaweza ikakitangua moja kwa moja. Particularly kwenye kesi kama hizi ambazo ni wazi, ni kifungu ambacho kinalenga kuonea watu tu na kuzuia uwajibikaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna sheria nyingi ambazo zinakinzana na katiba, kuna sheria nyingi ambazo zinaenda kinyume na matakwa ya haki za binadamu, kwa kutumia hizo first principles, hizi sheria zinatakiwa kupingwa mahakamani ili mahakama izitolee matamko hayo kwamba ni batili. Na imeshafanyika kwa kweli. Tukizungumza katika nchi yetu leo, hatupaswi kuzungumza as if mambo haya hayajawahi kufanyiwa kazi. Mahakama zetu mara kadhaa, mara nyingi tu, hata katikati ya hii miaka ya shida ya mwenda zake, mahakama zimediriki kutamka kwamba vifungu vya baadhi ya sheria vilikuwa vinakinzana na katiba. Mahakama kuu imefanya hivyo. Mahakama ya rufani imekuwa ina shida kidogo. Lakini ni hoja ile nilizungumza mwanzoni kwamba tuna tatizo kubwa la uhuru wa mahakama. Na sio mahakama za chini tu kama Deleka, ni mahakama ya Tanzania. Kuanzia mahakama ya rufani, mahakama kuu na vitengo vyake, pamoja na mahakama za mahakimu. Kuna tatizo kubwa la kivuli kirefu cha rais na watendaji wengine wa serikali juu ya mahakama. Na majaji wetu na mahakimu wetu mara nyingi wameogopa hicho kivuli, kwa sababu mara nyingi ndicho kinachowateua na kufanya mahakama kutumika kukandamiza haki za watu. Sasa kwa hiyo hoja ya kwamba sheria zinaondoa haki ni ya kweli to the extent kwamba kama tukiziruhusu bila kuzipinga mahakamani, zitaendelea kutesa watu wetu na kututesa. Hoja ya pili juu ya pale ambapo mtu ameonewa kiasi kile, je, utaratibu wa kumsafisha jina ukoje? Utaratibu uko hivi: ukiachiliwa huru, the assumption ni kwamba kile kitendo cha kuachiliwa huru manake ni kwamba hukua na makosa, kwa hiyo hujachafuka. Huwezi ukawa na criminal record kama wewe sio convict, kama hujapatikana na hatia. Sasa of course that is an assumption. The truth katika hali halisi ni kwamba ukishtakiwa, unapoomba visa kwenda Marekani au kuja Ulaya au kwenda kwenye nchi nyingine nyingi, kuna swali linauliza hivi: je, umewahi kushtakiwa kwa kesi ya jinai? Je, umewahi kushtakiwa kwa ugaidi? Je, umewahi maswali hayo hayo hawaulizi
ulipatikana hatia au la. Yanasema umewahi kushtakiwa. Na mara nyingi ukisema ndio, zile karatasi huwa haziangaliwi na au zinaangaliwa na maafisa wa uhamiaji ambao wako bize kweli. Na kwenye nchi nyingi zilizoendelea wala wanaangalia ni kazi ya kompyuta. Kwa hiyo kikuta umeandika yes mahali umeshtakiwa unajua huyu ni shida upati visa. Kwa the mere fact kwamba umeshtakiwa kwa uongo umekaa gereza miaka 8 miaka 9 halafu ukaachiliwa bila kusafishwa siku unataka kusafiri unakumbana na adhabu ambayo wala huna kosa lake. Adhabu ni kwamba hutapata visa au unatiliwa mashaka kwa sababu tu ulishtakiwa, sio kwa sababu wewe ni mkosaji. Na nafikiri hiyo ni hoja muhimu ya kuifikiria na kuifanyia kazi katika mamlaka za uhamiaji pamoja na katika sheria zetu. Swali likiwa je, umewahi kupatikana na hatia ya kosa lolote la jinai, that would be different. Hiyo itakuwa tofauti, kwa maana kwamba sheria zetu zinatambua mkosaji ni yule aliyepatikana na hatia tu. Kushtakiwa peke yake sio kuwa mkosaji. Mimi binafsi, umenisahau dada Mary, mimi binafsi nina kesi 6 zilizoko mahakamani as we speak. Sasa kama ni kujaza fomu kwamba nimezijaza sana, na kwa sababu tu walikuwa wananifahamu, kwa nimekuwa napata hizi nafuu kwamba huyu ni Lissu hana shida. Lakini fikiria mtu ambaye hana jina la Tundu Lissu au hana jina la mtu mwingine mwenye ambaye amepata dhamana ya uongozi mahali. Unaweza watu wanapoteza haki zao kwa sababu tu wametengenezewa criminal record ambayo sio criminal record. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako kwa kadri navyofahamu. Nashukuru sana. Asante sana mheshimiwa. Na tujikumbushe tu leo mada yetu tunaangalia utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Na wazungumzaji wetu leo nafikiri dada Mary. Karibu. Samahani kidogo sana. Kuhusiana na swala la immunity, kinga dhidi ya mashtaka. Kwenye nchi yetu mtu pekee ambaye ana kinga dhidi ya mashtaka na ni ya jinai, sio mashtaka yote ya jinai, ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa Jamhuri ya Muungano peke yake ndio ana kinga ya kushtakiwa kwa makosa anayoyafanya, iwe makusudi au bahati mbaya au kwa kutokujua anapokuwa madarakani. Wengine wote, makamu wa rais, jaji mkuu, spika wa bunge na mtendaji wa kijiji cha Mahambe kwetu, wote hao hawana nini? Hawana kinga ya kushtakiwa wanapotufanyia madhambi. Na labda hii itakuwa ni asante, na labda itakuwa tena ni mjadala wa siku nyingine. Maana nitaka kujiuliza, hii ya juzi iliyopitishwa mwaka jana ilikuwa ile ya kinga kuongeza na spika na viongozi wengine, hai apply bado? Maana nijua kama wenyewe wamejiongeza. Haiwapi kinga yoyote. Okay, sawa. Sawa, asante sana. Sasa kama nilivyokuwa nasema, leo mada yetu tunaangalia utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Na leo niko na wazungumzaji watatu, tuko na Mheshimiwa Lissu, tuko na Abdalla Juma pamoja na Peter Madeleka. Sasa nirudi kwako Peter. Tumeongelea sheria ipo, tumeongelea pia madhaifu ambayo yapo, na Mheshimiwa Lissu ameigusia kidogo pamoja na Abdalla amegusia kidogo. Kama tuko kwenye system ambayo tunatakiwa tuwe na mihimili ambayo inajitegemea, na mmoja wa mihimili tulionayo ni pamoja na mahakama zetu ukiachia serikali, lakini tuna mhimili mmoja ambao technically unaajiriwa na mhimili mwingine. Je, katika mazingira kama haya, hata kama tuna sheria zikiwepo, maana yake ni kwamba bado mahakama nyingi, wengi bado wanateuliwa na rais,
hawoni kwamba pia hata jinsi tunavyowapata ambao wanatakiwa wasimamie muhimili na uwe muhimili ambao unajitegemea, inaweza pia ikawa inaleta changamoto kwenye kuhakikisha mfano sheria kama hii inafanya kazi, kwa sababu lazima umsikilize bosi wako na huwezi kumkasirisha bosi wako ambaye amekupa ugali na anaweza akakuondoa muda wowote. Asante sana dada Mary kwa swali zuri, na ningependa kabla sijalijibu hilo swali ni ongezee tu kidogo ambako wamezungumza wazungumzaji wenzangu, hasa pale kwenye sheria hiyo ya ugaidi kuwanyima watu haki ya kukata rufaa ama haki ya kudai fidia pale ambako inaonekana wazi wameshtakiwa kwa mashtaka ya hila. Sheria hiyo ya ugaidi inapingana kabisa na katiba kwenye ibara ya 13, ibara ndogo ya 6A ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo inasema wakati haki na wajibu wa mtu yeyote vitakapokuwa vinashughulikiwa na mahakama au chombo kingine chochote, mtu huyo atakuwa na haki ya kusikilizwa kikamilifu na pia haki ya kukata rufaa kwa maamuzi ambayo ataona yanamuathiri ama hajaridhika nayo. Kwa hiyo katika eneo la sheria ya ugaidi kuwanyima haki watu kuchukua hatua nyingine kwa uamuzi wowote ule, iwe ni kuachiwa huru bila kutiwa hatiani ama kutiwa hatiani lakini bila kufuata utaratibu halali wa kisheria, kikatiba wanayo haki ya kwenda kudai kwa njia ya rufaa. Kwa hiyo kama kuna sheria kama aliposema Mheshimiwa Lissu kwamba kuna sheria inapingana na katiba, kwa sio sheria ni inakuwa ni batili tu kuanzia mwanzo. Swali sasa la mihimili hii na namna inavyofanya kazi, ni kweli tuna mihimili mitatu na ambayo kikatiba na kisheria inapaswa kuendesha shughuli zake kwa kujitegemea bila kuingiliana. Swala hili lipo kinadharia, lakini kimsingi muhimili wa mahakama ambao ndio mimi kwangu nasema ni muhimili muhimu zaidi kuliko muhimili mwingine wote, kwa sababu unagusa haki za watu, hauko huru. Hata vigezo ambavyo vimewekwa kisheria vya namna ya kuwapata majaji na mahakimu wetu vinadhihirisha wazi kabisa kwamba kiutendaji mahakama haiko huru. Kwa nini? Kwa mfano, sheria inasema wazi kwamba lugha ambayo inapaswa kutumika katika mahakama ni Kiingereza na Kiswahili kwa mahakama ya mwanzo. Lakini juzi hapa tumeteuliwa jaji wa mahakama ya rufaa aliyekuwa jaji mahakama kuu kanda ya Musoma kwa kigezo kwamba aliandika hukumu kwa lugha ya Kiswahili. Mteuzi akaona hiyo ni sifa ya kumpromote kutoka High Court kwenda kuwa jaji wa mahakama ya mwisho kabisa. Sasa unajiuliza, huyo jaji aliandika rufaa kwa Kiswahili alitumia sheria gani? Kwa sababu kitendo cha jaji wa mahakama kuu kwenda kuandika rufaa ya mahakama nini hukumu ya mahakama kwa Kiswahili inadhihirisha kabisa kwamba huyo jaji namna gani ambavyo hajui sheria. Sasa kavunja sheria kwa kutuandikia hukumu ya Kiswahili, ambako kisheria hukumu inapaswa kuandikwa kwa Kiingereza, hukumu ya mahakama kuu na mahakama za chini, kwa maana mahakama za mahakimu, lakini hukumu itaandikwa Kiswahili tu kwa mahakama ya mwanzo. Yeye katuandikia hukumu kwa Kiswahili kwa ngazi ya mahakama kuu, na mteuzi akaona hiyo ni sifa bila kushirikisha tume ya utumishi wa mahakama ambao ndio ina kazi ya kupendekeza majina kwake ya watu ambao wanafaa kuteuliwa kuwa majaji. Yeye kaamka tu kasema, bwana mimi nimefurahishwa na huyu jaji, ana kienzi Kiswahili, kwa hiyo katoa hukumu ya Kiswahili, huyu anastahili kwenda kuwa jaji wa mahakama ya rufaa, akapewa. Kwa hiyo huo ni udhaifu mkubwa sana. Sasa namna gani huo mwingiliano unaweza ukaathiri upatikanaji wa haki? Hilo ni swala ambalo halihitaji mjadala mrefu sana ili kuweza kupata hitimisho lake, kwa sababu kama anayekuteua, na bahati nzuri kuna matamko kadhaa yamewahi kutolewa na muhimili wa serikali kwamba yeye ndio anakuteua na kulipa mshahara na anakuwekea gari na kila kitu, alafu serikali inakuja kushindwa mahakamani, inakuwa ni jambo la ajabu. Kwa hiyo tayari mahakama imeshaingiliwa. Hata ungekuwa na kesi nzuri kiasi gani, lakini tayari mteuzi, na bahati nzuri hawa watendaji wa mahakama za chini wanategemea siku moja wawe promoted, wafikie ngazi ya mahakama ya rufaa.
Na anayeteua ndio huyo anakuambia kama serikali itashindwa. Kama serikali itashindwa basi wewe utakuwa umepoteza sifa ya kufikiriwa kwa uteuzi wa mahakama ya rufaa ama mahakama nyingine. Sasa mimi nadhani ipo haja ya kubadilisha namna ambavyo tunatakiwa kuwapata watendaji wa mahakama kama muhimili huu, na ndio maana hii hoja sasa ya kuwa na katiba mpya inabidi tu, yani katiba mpya haiepukiki katika nyakati ambazo tunazo kwa sasa, kwa sababu kama utakuwa na mfumo wa kimahakama mbovu ambao hautoi haki, maana yake ni kwamba unaandaa bomu ambalo litakuja kulipuka, kwa sababu kama kila mtu ataamua sasa ajichukulie haki mkononi, ajichukulie sheria mkononi kwa kukosa imani na muhimili wa mahakama, hatuwezi kuwa na jamii yenye ustawi bora. Kwa hiyo mimi na kwa maoni yangu nasema kabisa kwamba ni lazima sasa tukae chini tujitafakari, tuone ni kwa namna gani tunahitaji kuwa na taifa lenye haki kwa kutumia sheria tulizonazo. Haitoshi tu kuwa na sheria nzuri, lakini wale ambao wamepewa dhamana ya kwenda kuzitafsiri na kuziweka katika matendo watakuwa wanaogopa kivuli cha mtu fulani ambaye kawateua, kama Mheshimiwa Lissu alivyosema kwamba wanakuwa wanaogopa kivuli fulani. Hizo sheria zitakuwa zina maana kabisa. Nadhani nimejibu swali hilo, dada Mary. Asante sana Peter, umejibu kwa kiasi kikubwa tu. Nadhani pia kwamba tunapongelea swala la katiba mpya, lakini pia tunapongelea utaratibu. Nadhani kila mmoja anaona kabisa kwamba kuna haja ya kubadilisha mambo jinsi yalivyo ili tusiendelee kuwa business as usual, kwa sababu nadhani mambo mengi yanaenda kwa sababu tuko hakuna consequences ukifanya kitu ambacho sicho. Sasa nije kwa baba yangu Abdallah Juma. Nilikuwa naangalia hapa, nimekuwa naomba nitakuwa narudi kwa hawa mashehe ambao wametoka hivi karibuni. Tunakuja kuangalia kwanza kwa taratibu zetu kama Watanzania, huwa tunarudishiwa serikali wakati wa uchaguzi. Yaani viongozi wanarudisha nguvu kwa wananchi wakati wa uchaguzi, wakati wa campaign ndio wananchi tunarudishiwa nguvu. Wakisha kampeni zikishaisha, akishapatikana mshindi, wananchi tunanyang'anywa ule kuongoza nchi, lakini pia kuwafanya viongozi wetu wawe accountable. Na kuna swala zima pia la uelewa, nafurahi kwamba sasa hizi kesi zimefanya watu wengi waanze kujiuliza kwamba je, baada ya kuachiwa watulie tu au wanatakiwa warudi pia wairudishe serikali mahakamani. Sasa najiuliza kwenye swala la utayari, kwanza kwa mfano kwa wateja wako, miaka 8 tayari umechoka wewe na familia yako, psychologically huhitaji tena vurugu nyingine, umesha miss a lot kwenye familia yako, ume miss a lot kwenye social life, yani kwamba umeachiwa unataka tu uende ukapumzike. Je, tunadhani kwamba tunahitaji pia uelewa pamoja kwa upande wa wananchi, ili vitu kama hivi vinapotokea visiachwe kama vilivyo. Lakini kitu kingine ambacho ningeomba kuuliza ni kama kwenye kesi kama hizi, mfano miaka 8 unapotoka, kama kuna any psychological support, msaada wa kisaikolojia ambao unakuwa unatolewa ili mtu aweze kuresume maisha yake ya kawaida, wakati akiwa anafikiria kama aishtaki serikali au asishtaki. Kwa sababu tukiwa wengi, watu wengi wakisema tunaishtaki, labda serikali itaona kuna haja ya kubadilisha, tofauti na wakiwa wachache. Shukran. Labda kwanza nianze kurejea yale maelezo ya awali niliyosema, ni kwamba swala la kupeleka serikali mahakamani au la kutafuta remedy kupitia mahakamani kwa kweli ni zito, na niungane na msemaji aliyopita hapo kwamba bila ya katiba mpya bado tutakuwa tunapata tabu sana ya kuona haki za watu zinafanywa kazi. Nitoe mfano wa kifungu cha katiba ya Tanzania, kifungu 31, kifungu kidogo moja, kinasema bali ya masharti ya ibara 30 subsection 2, sheria yoyote iliyotungwa na bunge, sheria yoyote iliyotungwa na bunge haitakuwa haramu kwa sababu tu kwamba inawezesha hatua kuchukuliwa wakati wa hali ya hatari au wakati hali ya kawaida kwa watu wanaoaminika kuwa wanafanya vitendo vinavyohatarisha au kudhuru usalama wa taifa. Sasa kwa hali inayoaminika, anayoiamini nani?
Nani atasema kuwa hali hii inaaminika? Lakini tayari kuna oster clause kwenye katiba kwa wenye mamlaka na wenye madaraka, wakishasema tu kwamba hawa tu waweke ndani, hakuna tena cha kufanya hata ukapeleka kesi mahakamani. Ni hayo hayo. Nakubaliana Lissu kwamba sasa wakati umefika wa kuwa wanasheria mawakili tuchangamkie kuziondosha au kwenda kuzipeleka mahakamani hizi oster clause ambazo ziko kwenye katiba, tupiganie katiba mpya, lakini pia tupiganie kuondoshwa kwa vifungu vyote ambavyo vinaonekana kwamba vinakandamiza haki za binadamu, zinakandamiza rights za watu. Hilo mimi nalikubali 100%. Lakini uwezo wa kwenda mahakamani na ukapata remedies, kwa kweli bado nasisitiza kwamba huko kwa unapewa kisheria, unapewa kwa mkono wa kulia, unanyang'anywa kwa mkono wa kushoto, kwa sababu hata hiyo katiba imejiweka katika misingi hiyo ya kutunyima au kuwanyima watu haki zao. Sasa ninge kwenye swala hili la viongozi wa mcho ambao wako walikuweko ndani kwa kipindi kirefu, kama ulivyoniuliza, kuna kitu gani labda cha kuwasaidia kisaikolojia? Kwa kweli katika jamii yetu ya Kitanzania, na nasema ya Kitanzania, hakuna kitu kama hicho. Ukishaachiliwa ni wewe na familia yako tu, usitegemee kwamba labda kuna socialists, tuseme kuna vikundi au kuna watu ambao watadili na hayo mambo ya kumrehabilitate yule mtu. Hakuna. Ukitoka umetoka wewe na familia yako tu, na forget about ya issue ya labda kupewa compensation au kusaidiwa. Hilo hakuna, ni wewe na familia yako na vikundi vya jamii vya ambavyo vitakuwa na imani zao, lakini hakuna kitu ambacho kinalazimisha serikali au watu kufanya hayo ambayo ya kufanya hao watu wamerudi kwa jamii ili waendelee kuwa na maisha yao kama alivyokuwa mwanzo. Hakuna kitu kama hicho. Jingine ambalo pia na nikubaliana na Tundu Lissu pale aliposema kwamba Tanzania kuna Government Proceeding Act ambayo inaruhusu watu kwenda mahakamani. Lakini ukiangalia hiyo Government Proceeding Act yenyewe pia inakataza watu kufika huko mahakamani. Kwa mfano, mimi leo hapa nataka kushtaki serikali, natakiwa nitoe notice. Na notice kwa kule Tanzania bara unatakiwa ukae siku 90. Sasa siku 90 alafu ndio ipeleke serikali mahakamani. Kwa huku Zanzibar nafikiri ni siku 60 ndio ipeleke. Kwa hivyo kuna vipingamizi vingi. Hali inawezekana ukaweza kufika mahakamani, lakini hata ukifika huko mahakamani kuna vikwazo vingi ambavyo vinakutokezea njiani, kiasi ya kwamba kwa mtu wa kawaida anaweza hata kuvunjika moyo akaona bora aachie tu. Niatu nafikiri nimejibu swali. Asante sana. Asante. Manake jinsi ambavyo nawasikiliza nyie watatu mkiwa mnaongea, na tafadhali kama kuna mtu mwingine ambaye anajiandaa kuuliza swali, kuuliza wazungumzaji wetu swali au kutaka uelewa zaidi au kama na maoni, tafadhali nyosha mkono. Na pia kuna chat rooms unaweza kaandika message, lakini pia nyosha mkono uweze kuchaguliwa ili uweze kutoa maoni yako na kuuliza maswali kadri ndani ya muda wetu. Na jinsi ambavyo unazidi kuongea, nimemsikiliza nimewasikiliza watu watatu, ni kama vile sheria yetu iliyowekwa ni kama kwa wengi ambao ukienda ugenini au mgeni akija akampa mtoto hela alafu mzazi ndo akawa ameshikilia. So technically ndio mtoto ndo kapewa hela. Lakini ile hela kila mmoja anajua sio ya mtoto, atakayeamua matumizi yake yafanyeje, na kama hata mtoto ataiona tena ni mzazi awe ni baba mama au mtu mzima. Na ndio naiangalia kwamba tumepewa, ndio sheria ipo ambayo iko clear, lakini bado ifanyeje kazi, iwe na meno kiasi gani, inategemea na mkuu wa kaya ambaye katika mkuu wa kaya katika muktadha huu ni serikali. Na kuja naangalia ni kwamba unaangalia wananchi wengi kwa tamaduni zetu na jinsi ambavyo tumelelewa na tumekuzwa, huiulizi serikali maswali mengi. Maana yake utaonekana wewe ni mtovu wa nidhamu. Huwezi kuipeleka serikali mahakamani, utaonekana wewe ni mtovu wa nidhamu. Na tumewekwa kwenye mazingira kwamba kwa mfano hawa watu tukitumia mfano watu wa hawa mashehe waliotolewa, unatakiwa ushukuru kwamba umetolewa bila kujali kama haki yako ilikuwa violated au ulitenganishwa na familia yako. Na wengine wengi ambao majina yao hayajulikani, kuna wengine ambao ni just silent victims wakiwa huko chini. Naangalia hapa kuona kama kuna swali
lakini sioni mkono bado. Sasa labda tungerudi wakati tukiwa tunasubiri kama kuna swali au kuna nini. Twende turudi hapa Mheshimiwa Lissu, tunatokaje? Najua kuna kwenye maongezi tumegusia hapa na hapa, lakini sasa tunatokaje wakati tukiwa tunasubiri bado maswali kutoka kwenye floor. Karibu. Asante. Nafikiri swali jibu rahisi la swali la tunatokaje ni lile lile ambalo kila jamii imelipitia katika nchi nyingine. Sisi sio wa kwanza, hatutakuwa tunafyeka pori kwa mara ya kwanza. Kupigania demokrasia, haki za binadamu, utawala wa sheria, uhuru wa mahakama na vitu vya aina hiyo. Hapa mahali ambapo tupo, na palinganisha sana na mahali ilipokuwa Kenya katika miaka ya 80 na 90, miaka ya utawala wa Moi, kuanzia kipindi cha 82 alipojaribiwa kupinduliwa mpaka around the introduction of multi-party politics. Hicho kipindi cha karibu miaka 15 Kenya ilipitia matatizo makubwa sana ya aina hii ya sheria za kikandamizaji, ya serikali ya kikandamizaji, ya mahakama zilizojiuza kwa watawala, ya mfumo ambao sio wa kidemokrasia kabisa. Leo hii mahakama ya Kenya juzi hapa mmeona imetengua mchakato mzima wa kubadilisha katiba kwa hoja kwamba rais hana mamlaka ya kuanzisha mchakato wa katiba kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Na tunafahamu mahakama ya Kenya ilishatengua matokeo ya uchaguzi wa rais. Mahakama ya Kenya imeweza kufanya katika hii miaka tangu mwaka 2010 wamepata katiba mpya. Mahakama ya Kenya imefanya maamuzi makubwa kuliko mahakama za nchi za kidemokrasia ambazo zimekuepo kwa miaka mingi tu. Lakini hii imewezekana kwa sababu wananchi wa Kenya wana sheria wao, viongozi wao wa kidini, wasomi wao, wafanyakazi wao, kila mmoja alipigania katiba mpya, kila mmoja alipigania haki za binadamu, alipigania mahakama ziwe huru, alipigania demokrasia, alipigania mfumo wa utawala wa sheria. Leo hii juzi tena niwakumbushe mahakama, majaji wa Kenya hawateuliwi na rais. Majaji wa Kenya wanateuliwa na tume ya utumishi wa mahakama. Rais anakwenda kuweka baraka zake tu. Kuna majaji 40 waliteuliwa, Uhuru Kenyatta akakataa kuwapitisha. Na watu wamekwenda mahakamani, walipofungua kesi rais akaufyata. Inawezekana kwa sababu watu hawataki kuchezewa. Sasa na sisi agenda tupiganie katiba mpya, tupiganie demokrasia yetu. Kusipokuwa na demokrasia, haya mambo ambayo tumeyaona haya yanafanyika kwa urahisi. Tupiganie bunge imara. Tukiwa na bunge kivuli kama hili la miaka hii, ndio maana yote haya yanafanyika. Hakuna njia ya mkato, hakuna mjomba atakayetufanyia hii kazi, hakuna njia ya mkato. We have to do it ourselves, and we can do it ourselves actually. Nimemaliza dada Mary. Asante sana. Beni, nimekuona ulikuwa umenyosha mkono, tafadhali. Tafadhali karibu, alafu baadaye nitasoma maswali yaliyopo kwenye chat rooms. Karibu Ben. Asante bibi. Ni vichekesho vikubwa hivi tena vya kikaragosi. Kwa maana yake serikali haiwezi kupelekwa mahakamani because of human rights.
hakuna serikali hata moja hapa duniani isipokuwa serikali ya Tanzania huwezi kuishtaki. Manake hapo tena ndo nampa mkono Mr. Tundu Lissu hapo rafiki yangu kwa itabidi mambo yafanyike kwa utulivu na manake hawa watu miaka minane, tisa wamekaa jela bila ya chochote. Manake hakuna kosa, hawajapelekwa mahakamani, na leo wanatoka wanaanza ABC katika maisha yao, alafu naambia hawezi kuishtaki mahakama gani kwanza, kuishtaki serikali gani kwanza? Waliokamata ni serikali ya Zanzibar, ni serikali ya Tanzania. Kwa hivyo lazima kifanyike kitu hicho cha kwanza. Cha pili, je, nataka kuuliza Mr. Tundu Lissu, hawa wafungwa hawana ruhusa kwenda kwenye International Criminal Court? Hilo ndio swali ambalo nitakuuliza, maana ni kitu kikubwa sana. Miaka tisa hawezi kwenda kwenye International Criminal Court? Hiyo ndio cha kumuuliza Tundu Lissu. Asante. Asante sana kwa swali. Nadhani Mheshimiwa Lissu atakuja kurespond, na naona hapa kuna swali lingine limeandikwa na John, anauliza kwa namna Rais Samia Suluhu alivyoanza uongozi wake, kwa nini tusihimize utekelezaji wa sheria zilizopo kwa katiba ya sasa kikamilifu badala ya kutaka katiba mpya ndani ya muda wa miaka minne kabla uchaguzi mkuu, ukizingatia mchakato wa awali haukumalizika? Na najua hapa ndugu yangu Peter aliongelea kuhusu katiba mpya. Peter, unataka kurespondi kwenye hilo, alafu baadaye Mheshimiwa Lissu atakuja kurespondi kwenye swala Ben, tafadhali. Asante sana dada Mary. Kwanza ni vizuri Watanzania wakaelewa swala la katiba sio swala la utashi wa chama fulani au wa mtu fulani. Swala la katiba linatuhusu sisi sote kama Watanzania, kwa sababu ni mali yetu sisi. Katiba hii iliyopo ina mapungufu kadhaa ambayo ndiyo yanayosababisha madhara haya ambayo yanatokea leo katika nchi yetu. Swala la ubovu wa katiba haliwezi likarekebishwa eti kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan kaanza vizuri kwa sababu ya utashi wake binafsi na malezi yalikuwa nayo yeye huko alikotoka. Kaamua kuwa na ubinadamu wa kuangalia baadhi ya mambo yaende, kwa sababu haya yanayolalamikiwa sasa na ambayo yanaendelea kufanyika kwa kuvunja haki za watu yalikuwepo katika tawala zilizopita na katiba ilikuwepo. Mbona hawa hawakuweza kuiheshimu ile katiba? Mwalimu Nyerere kuna kipindi aliwahi kusema kwamba katiba yetu imetoa mamlaka makubwa sana kwa rais, na inaweza ikatokea siku moja akaja dikteta, ndio tunaweza tukajua madhara ya katiba mbovu hii tulionayo. Kwa hiyo mimi nasema hata tukisema tunaitekeleza katiba hii kwa ukamilifu, hatuwezi kutekeleza ukamilifu wa uvunjaji wa haki za watu. Kwa hiyo swala la kupata katiba mpya ni swala ambalo kwa wakati tulionao haliepukiki. Nitakupa mfano. Kila mara ambapo palitokea mahitaji makubwa sana katika jamii yetu ya Kitanzania, katiba ilibadilishwa. Tulikuwa na katiba ya uhuru, tukaenda nao mpaka mwaka 1963. Tukabadilisha nyingine tulipotuungana na Zanzibar mwaka 64. Tukawa na nyingine mwaka 65, interim constitution, kwa sababu ya mahitaji ya nyakati. Ya 65 tukaenda nao mpaka mwaka 77. Tulipotaka kuunganisha vyama, kwa sababu muungano ulikuwepo ni muungano wa serikali, ilibidi tubadilishe katiba. Ndio tukatengeneza hii katiba ya mwaka 77. Kwa hiyo utaona katiba ya mwaka 77 ambayo inatumika mpaka leo, msingi wake ni kutekeleza mahitaji ya mwaka 77 ambao tulikuwa na siasa ya kujitegemea na mfumo wa utawala wa siasa za chama kimoja ambacho leo hii sio mahitaji. Kwa hiyo ni aibu kuendelea kuwa na katiba ya mwaka 77 iliyotungwa kwa nyakati hizo. Mahitaji yameshabadilika.
huwezi kuendelea kung'ang'ania kuifanyia mabadiliko katiba ambayo ilitungwa katika mahitaji ya nyakati tofauti. Kwa hiyo aliyeuliza swali ajue tu kwamba swala la tunapozungumzia katiba hatuzungumzi dhambi hapa, wala si matusi kujadili katiba, kwa sababu kama kweli swala la katiba ni jambo jema, kwa nini kikundi fulani cha watu kwenye jamii kiwe na uoga wa kubadilisha katiba? Uhalali wa katiba tulionayo unatokana na maridhiano ya wananchi wote ambao wana maslahi kwenye nchi yetu, na si grupu fulani la watu kung'ang'ania tu kitu ambacho kinaonekana kinaumiza wengi, lakini kwa sababu wao ndio wapo katika utawala pengine ama wanafaidika na ubovu wa katiba iliyopo, basi ndio tuseme katiba iliyopo sasa inafaa. Katiba iliyopo sasa haifai kwenye kati zetu. Tunapaswa kuwa na katiba ambayo kwanza ina address mahitaji tulionayo. Mwaka 92 tulibadilisha maisha kwa kurudisha mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ilibidi tubadilishe katiba, tuwe na katiba ya mwaka 92 inayoelezea namna gani huu mfumo wa vyama vingi utakavyoweza kufanya kazi, na baadaye hatimaye kila kitu katika maisha kwa nyakati ambazo tunazo kuanzia 92 mpaka sasa kiendane kiuhalisia na yale ambayo yameandikwa kwenye katiba. Nadhani nimejibu vizuri, dada Mary. Dada Mary, nimemaliza. Asante sana sana, nashukuru sana Peter. Sasa kuna maswala yanaendelea kwa waandika message, na ningeomba nirudi kwa babangu Abdalla Juma. Kuna swali limetoka hapa kwa John Chacha. Yeye anauliza nini kinahitajika ili serikali iweze kushtakiwa pale inapovunja haki za raia, mfano kuwafunga raia bila hatia na kutokuwa responsible kuwalipa wahanga fidia. Nini ambacho nadhani kwamba will be a tipping point kabla serikali haijaanza kuwa accountable? Nini ambacho kifanyike ili iwe tipping point kwa kila mtu kuona kwamba this has to stop and we have to have a new rules ambazo zitakuwa zinatuongoza, ikiwepo na hii mjadala ambayo nadhani alikuwa anaongelea akakapita kuhusu katiba mpya? Lakini what is our tipping point ili serikali iweze kuwa accountable, isikupe kwa mkono wa kulia ikakunyang'anya kwa mkono wa kushoto na kadhalika? Karibu sana babangu. Na umejimute, naomba unmute. Pole. Haya, karibu. Kubwa hapa na kwa ufupi kabisa ni kuondokana na hizi sheria kandamizi zilizokuwepo na ambazo kila tukicha zinazidi kuibuka. Kwa hiyo njia pekee ni kuhakikisha kwamba kama alivyosema Tundu Lissu, kuona kwamba tuna vyombo vya kutunga sheria ambavyo vinafuata matakwa ya watu ambao wanayataka, na sio kutunga sheria kwa ajili ya kikundi fulani. Sheria nyingi zilizotungwa aidha zinaonekana zimetungiwa watu fulani, kikundi fulani, au zimetungwa kwa manufaa ya watu fulani. Kwa ukubwa hapa ni kuhakikisha kwamba sheria zetu zinazotungwa sasa zinaondokana na mtindo huo. Na la mwanzo kabisa ni kuondokana na hizo sheria kandamizi ambazo zinazungumzwa kila siku. Badala kupungua, naona mimi zinaendelea kuzidi tu. Kwa sababu sheria hii ya ugaidi ni ya mwaka 2002. Wakati huko nyuma kulikuwa na sheria nyingi zaidi. Kwa hiyo ni hilo tu ambalo naweza kulisema sasa hivi. Ili tuwe huru kuweza kupeleka mahakamani serikali, basi ni kuondoka na sheria kandamizi, lakini pia mabadiliko ya katiba ambayo yataweka misingi yaliokuwa hayana vikwazo vya watu kwenda mahakamani kushtaki serikali. Asante sana, umejibu kwa kiasi kikubwa sana tu. Asante sana. Sasa nirudi kwako Mheshimiwa Lissu, kuna maswali ambayo uliulizwa hapo na Ben, kama unaweza ukarespond kwenye hilo swali tafadhali, karibu. Mheshimiwa Lissu, upo? Karibu. Asante. Kuhusiana na swala la Ben juu ya uwezekano wa kupeleka serikali kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai kwa makosa kama haya, jibu ni hapana. Mahakama ya kimataifa ya jinai iliundwa kwa ajili ya makosa yanayoitwa dhidi ya ubinadamu na yametafsiriwa, makosa ya kivita, genocide, mauaji ya kimbari, na makosa ya aina hiyo. Kwa kifupi ni kwamba
ili mahakama ya kimataifa ichukue kesi yako, lazima maiti zianze kuhesabiwa kwa maelfu. Kama mmeuawa 100 au 10 au 20 au ngapi, kama walivyouua watu mwaka jana kwenye uchaguzi, kwa mujibu wa mahakama ya kimataifa hiyo bado haitoshelezi kuwa crime against humanity, haitoshelezi bado kuwa genocide, na kwa hiyo huwezi ukapeleka kesi za aina hiyo kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai. Isipokuwa kwa sababu umeuliza hili, kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika yenye makao yake makuu Arusha, inawezekana kupeleka kesi za aina hii. Na kwa mujibu wa taratibu za kufungua mashtaka za mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, mara nyingi mahakama nyingi za kimataifa huwa zina masharti kwamba uwe umemaliza taratibu za kisheria za nchini kwako. Sharti hilo halipo kwenye mashtaka yanayokwenda kwenye African Court for Human and People's Rights. Kwa cases kama za mashehe wa uamsho zinaweza zikaenda. Kitu ambacho tunahitaji kukifahamu kwa sasa ni je, ile note verbale ya kina Professor Professor Kabudi, na wakati wa serikali ya Magufuli walipeleka taarifa za kujitoa kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, swali ambalo tunahitaji lijibiwe na walioko karibu na mahakama hiyo, ni kama hiyo taarifa ya serikali ya kujiondoa katika mahakama ya Afrika ilishatekelezeka, kwa sababu nimeona juzi hapa taarifa zikisema kwamba sisi bado ni wanachama wa mahakama ya Afrika. Tunahitaji clarification kwenye hilo. Je, serikali mpya ya Mama Samia Suluhu Hassan ilifuta hiyo note verbale ya Professor Kabudi? Kama imeifuta na ni wanachama, maana yake ni kwamba kesi za aina hizi zinaweza zikaenda kwenye mahakama ya Afrika. Lakini tunarudi kwenye tatizo lile lile la utekelezaji. Mahakama ya Afrika haina vyombo vya kutekeleza hukumu zake. Na serikali ya Tanzania na serikali nyingine zimeshindwa kesi mara kadhaa tu, alafu wanapuuza. Wanapuuza kwa sababu mahakama ya Afrika haiwezi kaamuru kamata mali ya serikali watu walipo fidia zao. Kwa hiyo kuna hitajika tutengeneze mfumo mpya wa kikatiba na kisheria utakao hakikisha kwamba hizi haki zilizotamkwa kwa maneno makubwa kwenye katiba zetu kweli zinatekelezeka pale serikali inapotuonea. Nimalizie, kuna swali ambalo ameliuliza John Pambalu mahali. Anasema kwa nini tusiache huu mchakato wa katiba kwa sababu umehodhiwa na vyama. Itakuwa ni kosa kubwa kuacha mchakato wa katiba. Vyama vya siasa, CCM included, na Chadema na vinginevyo, vinawakilisha makundi ya wananchi. Hivi sio vyama ambavyo vinaishi mawinguni, ni vyama vinavyoishi katikati miongoni mwetu. Sisi ni viongozi na wanachama na wafuasi na wapenzi na nini. Kwa huwezi ukasema mchakato wa katiba usihusishe vyama, huko ni kudanganyana. Haijawahi kutokea. Pengine ilitokea mwaka 1887 wakati wa Constitutional Convention Marekani. Vyama vya siasa vilikuwa havijaanza. Lakini katika zama hizi za karne, tangu karne ya 19, kwenye siasa ni vyama vya siasa. Ni organized citizens, organized into political parties. Bila vyama vya siasa, na chelea kusema, haya mapambano hayatawezekana. Na wala
vyama vya siasa visitutatize. Wakenya hawakuwa na vyama vya siasa. Hakuna vyama vya siasa Afrika Kusini. Hakuna vyama vya siasa kwenye nchi ambazo zimetengeneza katiba mpya na bora zaidi. Tuache visingizio. Asante sana kwa sababu hilo ndio swali nilikuwa nakuja kuuliza baadaye. I'm glad kwamba umeweza ku respond moja kwa moja. Sasa nije kwako Peter wakili. Na wakati ukiwa unaongelea yanayotokea ndani ya mabusu zetu na jela zetu, mwili ulikuwa unanisisimka na nimekuwa a bit disturbed kwamba kuna kitu chenye kwamba kinakuwa kinatokea. Je, hii mfano wanawake na wanaume wanavyofanyiwa, hizi ambazo wanavuliwa nguo, wanawekewa vidole, wanafanya nini hivi vitu, na hilo pia linahitaji katiba mpya au ni uvunjifu wa sheria na taratibu ambao umefumbiwa macho kwa muda mrefu ukageuka utaratibu wa kawaida na ukawa normalized? Na pia je, inaweza kuwa pia inachangiwa kwamba bado kuna uelewa finyu kwa watendaji kutofautisha kati ya mtuhumiwa na ambaye tayari amekutwa na hatia? Ingawa hata kama amekutwa na hatia haimuondolei bado haki ya kulindwa utu wake na hadhi yake kama binadamu. Hata kama umekutwa na hatia, bado kuna vitu natakiwa hadhi yako, utu wako vilindwe. Tafadhali, karibu. Asante sana dada Mary. Kuhusu uzoefu wa namna haki za binadamu zinavyovunjwa magerezani, inatia simanzi sana. Inatia simanzi kwa sababu vitu vinavyofanyika kule, naachilia kusema hata shetani hawezi kufanya. Yaani shetani hawezi kufanya vitu ambavyo vinafanyika gerezani kule. Na bahati mbaya wanaovifanya ni binadamu wenzetu ambao wamevaa uniform, wanawafanyia binadamu wenzao. Sasa pamoja na ubovu wa katiba kwenye baadhi ya maeneo, lakini bado katiba imeendelea kulinda na kuheshimu haki za msingi za binadamu. Na hapa ikumbukwe kwamba haki za binadamu kama alivyosema Sheikh Abdalla Juma kwamba ni haki ambazo mtu anazaliwa nazo, yani Mwenyezi Mungu amaziambatanisha na ubinadamu. Ushakuwa tu binadamu basi una haki kadhaa, na hizo haziwezi kuondolewa na mtu yote. Sasa kwa hapa kwetu ukitumia neno usalama kwa sababu za kiusalama, yani inaonekana yani jambo lolote unalofanyiwa ni halali hata kama hilo jambo ni haramu machoni pa sheria. Sasa yanayofanyika magerezani yanafanyika kwa kigezo kwamba kwa usalama wa gereza. Lakini usalama wa gereza huwezi kuwa juu ya ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo swali ambalo umeniuliza kwamba je, tunahitaji katiba mpya kukomesha haya ambayo yanafanyika magerezani dhidi ya haki za watu? Jibu ni kwamba hatuhitaji katiba mpya kwenye hilo. Ingawa katiba kwa ujumla inahitajika. Katiba kwa ujumla inahitajika kwa sababu katiba si kwa ajili tu ya haki za watu magerezani. Katiba inahusika katika mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Sasa wakati mchakato unaendelea wa kutafuta katiba mpya, hii iliyopo inalinda haki za watu. Inalinda haki za watu, sheria ya magereza pia inalinda haki za watu. Lakini kwenye utekelezaji ndio imekuwa shida. Na hapa Lissu atanisaidia kidogo, uzoefu wa Ulaya. Ulaya watu hawaogopi jela. Hawaogopi jela kwa sababu haki zao zinaheshimiwa, kama tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948 Disemba 10 ambalo wanachama wote wa Umoja wa Mataifa ikiwemo Tanzania tuliridhia na tukaingiza kwenye katiba zetu. Jela watu hawaogopi, kuna video, kuna vitanda, kila mtu ana kitanda chake na kila kitu. Huku godoro tunaogopa jela kwa sababu kuna ubinadamu ambao unavunjwa. Ndio watu naogopa leo kwenda gerezani. Mimi leo siogopi kwenda gerezani. Ndio maana leo nasema haya, nafanya hizi harakati. Siogopi. Hata kifo siogopi. Sasa kipimo cha kwa nini jela ni pabaya ama ni pazuri, tunapaswa kuangalia sisi tungeko uraiani. Je, leo ukiambiwa unakwenda jela utaogopa? Na kama utaogopa, kwa nini unaogopa? Jela ni sehemu ya mtu ambaye amekosa.
Na tafsiri sahihi ya kikatiba ya kwamba mtu yote atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani inakiukwa kwa kuwapeleka watu magereza watuhumiwa kwa kisingizio cha makosa yasiyokuwa na dhamana. Nani kasema kosa lisipokuwa na yani kosa lisipokuwa na dhamana lina thamani kubwa kuliko haki ya mtu? Wenzetu katika jurisdiction za karibu tu hapa makosa yote yana dhamana. Ili kuheshimu kile ibara ile ya 15 ibara ya 13 ibara ndogo ya 6B ambayo inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani kwa kufuta haki ya kumnyima mtu dhamana. Kwa hiyo nafikiri katika kurespond kwenye hilo kwamba sheria za sasa zilizopo pamoja na mapungufu kwenye maeneo mengine, lakini kwenye hili la kulinda haki za watu, dada, chumba cha kulala watu 80 wanalala watu 400 gerezani, watu lala watu 400 na magereza mengi tumearithi wakati huo yanajengwa wakati wa koloni Tanzania ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo aliweza kuaccommodate watu wale. Na kisheria sehemu yoyote ambako kuna serikali lazima kuwepo na idara zote za serikali. Kwa hiyo kama tumeanzisha kwa mfano wilaya, labda wilaya ya Ilala, lazima iwe na gereza la wilaya ya Ilala. Kwa Dar es Salaam pale gereza linalotumika la mahabusu liko katika wilaya ya Ilala ambapo ni gereza la Segerea na gereza la Keko. Ina maana Kinondoni hawana gereza lao. Ndio maana watu wanakamatwa Kinondoni wanakwenda kuwekwa Keko au wanakwenda kuwekwa Segerea ambapo ni magereza ya wilaya ya Ilala. Sasa serikali inabidi kwanza katika kuheshimu haki za watu iimarishe miundombinu kulingana na ongezeko la watu kwenye jamii. Na huduma zinazotolewa magerezani, na shangaa hii Criminal Justice Forum ambayo ipo chini ya sheria ya mashtaka ya taifa, sijui inaenda kukagua nini gerezani. Godoro moja la sekondari, vile wote tumesoma sekondari za serikali, godoro moja kalika godoro kali, wanalala watu wanne. Wanalala kiubavu. Yani unalala kiubavu kujigeuza mpaka nyapara aseme baada ya masaa kadhaa. Kwenda chooni, unaenda chooni usiku ukiwa umelala mpaka nyapara aseme haya kwenda chooni sasa. Ijalishi umebanwa umefanyaje yote mpaka nyapara aseme. Kujisaidia haja kubwa unapewa makopo mawili na dakika 5 tu kukaa chooni. Haya mambo mimi nataka yabadilike. Na ninaomba watu ambao wanashughulika na utetezi wa haki tuyaadresi ya mambo kwa sauti ya juu zaidi. Nadhani nimejibu, dada Mere. Kwa kiasi kikubwa tu. Asante sana, umejibu kwa kiasi kikubwa. Na I could hear you. Yani ulivyokuwa unaongea kwamba unaongea from a place of pain, lakini pia unaongea from a place hiki ndicho ninachojua na natamani kwamba kibadilike. Na nimeona pia mkono wa Naji na muda wetu unaelekea kutupa mkono. Naji, tafadhali karibu. Nimeona mkono wako, karibu. Asante sana Mary. Kwanza ningependa kumpa pole kaka Peter kwa yote aliyopitia na kumpongeza kuwa na moyo wa kujiunga nasi leo, na pia nimeona kwamba amefanyiwa interview kadhaa wa kupambana si kwa haki yake tu lakini kwa waliobaki katika kifungo. Mimi swali langu linawalenga nyote watatu, kwa hiyo sijui nani ataweza kunijibu au nyote watatu mkiweza kunijibu, kwa sababu nafikiri kila mtu atakuwa na lake la kusema. Mnaitazamaje gesture ya watu gesture ya raisi waliokuwepo madarakani sasa hivi upande wa Tanzania bara na Zanzibar, kwa sababu kuna wengi wanaosema na kuwapongeza kwa hili lililofanyika hususan la mashehe walotolewa hivi karibuni. Je, mna lipi la kusema juu ya walikuweko madarakani hivi sasa? Asante. Sasa asante Naj. Tuanze na nani? Tuanze kwa sababu umesema swali lako linaenda kwa wote watatu. Naomba tuanze na nani? Yoyote ile. Asante. Okay, babangu Abdal Juma, unataka kuwa wa kwanza? Alafu baada ya hapo atafuata Lisu, alafu atafuata
Peter. Karibu, karibu. Asante, nashukuru. Tunaitazamaje gesture ya raisi aliyepo madarakani kwa hivi sasa? Mimi niseme amediriki. Na bila kuficha amediriki kutatua tatizo ambalo wenzake walikuwepo kwa miongo miwili waliokuwepo nyuma yake walishindwa kulitatua. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kwamba kwa kiasi kikubwa ni rais ambaye angalau ukimlinganisha na wenzangu wanaomuita mwenda zake, basi huyu kidogo ana utu, ana ubinadamu na anajua madhila ambayo Watanzania walikuwa wanayapata kutoka na kitendo hichi cha mashehe wetu kuwekwa ndani. Nilipokuwa nazungumza na mashehe wenyewe walinieleza, nyinyi niliouliza mbona imekuwa hivi hafla mmetolewa bila hata mimi yulishwa wenzangu yulishwa. Asema bana, alipokuja mkurugenzi wa mashtaka gerezani hakuficha, alisema kwamba amekwenda pale na kilichompeleka pale ni maelekezo ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba ende gerezani awaone na waone wanaweza kulitatua vipi swala hili kiungwana bila kuleta mtafaruku zaidi kwenye nchi. Kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba tunaweza kusema ni mwanzo mzuri kwa rais aliyoko madarakani na nimpongeze kwenye hili. Huo ndio msimamo wangu kwenye na mtazamo wangu ndio muona kwamba nadhani ukilinganisha na hao wengine basi huyu kidogo anajaribu kuwavuta Tanzania tuwe karibu. Sijui uko mbele itakuwaje, lakini kwa sasa naona yuko katika hali hiyo ya kutuunganisha, kutuvuta pamoja, tukubaliane kwenye mambo mengi. Ya, tunaweza kujibu kwa sasa. Asante sana. Naomba nije kwa Mheshimiwa Lissu. Na wakati unajibu hiyo, nimefurahi sana kwamba mzee wangu Abdalla amesema anafurahishwa na sasa hivi ambavyo Rais Samia anavyoendelea na alivyoenenda. Lakini ni mpaka lini tutategemea utashi wa mtu? Yaani akija mwenye roho njema tuko salama, akija ambaye hana roho njema hali zetu hazieleweki. Ni mpaka lini kama nchi tutaendelea kutegemea utashi wa mtu na sio matakwa ya kisheria ambayo yanafuatwa na wakati huo mtu akiwa anajua kwamba kuna consequences? Mimi naomba nizungumzie hili la mashehe wa uamsho pamoja na gesture ya rais. Na naomba nizungumzie hili kwa kuuliza swali. Hivi kama tusingepiga kelele juu ya mashehe wa uamsho kukaa magerezani miaka 8 wangeachiliwa? Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu, ajenda yangu kubwa mojawapo, nilikuwa na ajenda nyingi, mojawapo ilikuwa ni ajenda sio tu ya mashehe wa uamsho. Kuna zaidi ya mashehe 200 wamejaa magereza ya Mwanza, Arusha, wa uamsho walikuwa Dar es Salaam, wengine wako Mbeya. Kuna zaidi ya viongozi wa Kiislamu 200 ambao wako magerezani, walikuwa magerezani kwa sababu ya kushtakiwa kwa makosa ya uongo haya ya ugaidi. Tuliifanya kuwa ni ishu ya kisiasa, ikaanza kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari na mitandaoni, ikaanza ikachukuliwa na viongozi wengine wa Kiislamu, shura ya maimamu, jumuiya ya taasisi za Kiislamu ya kina Sheikh Katimba na kina Sheikh nani Ponda, Isa Ponda, mpaka na Bakwata nao juzi wakasema, mpaka Bakwata wakasema. Sasa wameachiliwa kwa sababu ya roho nzuri ya rais peke yake, au wameachiliwa kwa sababu ya kelele zetu kwa pamoja?
kama ni fadhila za rais peke yake, je, kwa nini wengine hawajaachiliwa? Kuna mashehe wako Arusha, wako gereza la Kisongo tangu mwaka 2012. Kuna mashehe wako gereza la Butimba Mwanza. Kuna mashehe wako Mtwara. Kwa nini hawa hawajaachiliwa? Kuna wafungwa wa kisiasa kina Mdude Nyagali. Kama ni swala la roho nzuri tu, kwa nini hawa wengine hawajaachiliwa? Na je, roho nzuri ni kuwaachilia tu? Baada ya kuwapotezea, kuwatesa kwa miaka 9, unawaachilia tu? Unawachukua usiku kama ulivyowaiba kwenye familia zao miaka 9 ile, waliwaiba, wamewarudisha kwa wizi wizi. Tuwe wa kweli ndugu zangu. Tuwe wa kweli. Nani ambaye amewatesa kwa miaka 9 ili tumlaumu, na nani ambaye amewapigania ili tuwapongeze? Hii habari, na kuna mtu anaandika, anauliza maswali humu, anajiita Pambalu, sijui kama ni Pambalu yule wa nayemfahamu mie, anasema hivi, kwa nini tunamzongazonga mama? Ni hivi, haya mambo ili yaishe, tunahitaji katiba mpya itakayodhibiti mamlaka ya hawa wanaojiita au tunaowaita viongozi wetu. Bila kuwa na katiba mpya, leo yupo mama na huruma zake, ameingia yeye kwa sababu ya kifo cha mwenda zake, au sio? Yeye atadumu milele? Tuulizane hapo. Yes, ameingia tu kwa sababu ya nini? She was a heartbeat away from moyo wa mwenda zake. Mwenda zake kafa, ameingia yeye. Je, asipokuepo yeye itakuwaje? Kwa katiba hii na kwa sheria hizi, baada ya haya mateso makubwa ya miaka 5, nafikiri tuna wajibu kwetu sisi wenyewe, na tuna wajibu kwa wananchi wetu na kwa vizazi vyetu, wa kuhakikisha kwamba hatutawaliwi tena na fadhila za yeyote aliyeko Ikulu. Tunatawaliwa na katiba na sheria zenye haki. Haki, haki, haki. Jeshi, haya majeshi ya magereza, nani kaka Madeleka amezungumza sana juu ya nini, ya ukandamizaji magerezani. Vyombo vyetu vya usalama, jeshi la polisi na jeshi la magereza, vimeendelea kuwa vyombo vya karne ya 19. Sio ya karne ya 20, wala sio ya 21. Ile ethos, zile ethos za jeshi la magereza na ethos za jeshi la polisi, ni wanafanya policing as it was in the 19th century. Wanafanya corrective services, utaratibu wa kushughulikia wafungwa kama ulivyokuwa karne ya 19. For God's sake, tuko kwenye karne ya 21. Vyombo vyetu vya usalama, polisi, magereza, wana operate kwa taratibu za karne ya 19. Ndio maana kuna vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Sasa majibu yake, institutional reform. Institutional reform ambayo lazima itokane na constitutional reform. Bila constitutional reform, hupati institutional reform. Na bila institutional reform, tutategemea fadhila za hawa wanaokuja na kupita kwa kadri ya fadhila za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukafanya hivyo. Lazima tuweke utaratibu utakao tulinda akija mtu wa aina ya mwenda zake, na utakao tulinda akija mtu wa aina ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru. Asante sana. Naona kuna mikono miwili ambayo imenyoshwa, na waona wote, kuna Galax pamoja na Andri, na naona pia kuna John P. Pambalu. Nitakupa baadaye nafasi ya kipekee
Ili maana naona una ume text maswali mengi, kama uko sawa, kama utaweza pia kuuliza swali tafadhali nyosha mkono, nitakuruhusu ulize maswali yako ili uweze kujibiwa, maana yake unaandika kwa vipande vipande. Sasa nirudi kwenye jukwaa letu, na hapa niko na Galax, tafadhali karibu. Baada ya hapo namuomba Andre ajiandae, alafu Musa Kombo. Karibu sana, naomba tutumie dakika chache chache ili tuweze kupata nafasi ya kujadili kwa wingi na ufasaha mzuri. Karibu sana. Karibu Galax. Galax, naomba one mute. Uko kwenye mute tafadhali kaka? Naomba one mute. Atukusikii. Karibu. Asante. Naelekeza swali langu kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa sababu tuko hapa kutokana na ubovu wa katiba iliyopo. Je, kuna mkakati gani ama plani gani wa kisiasa wa kuweza kupush kuipata katiba nzuri ya kuiongoza nchi? Asante sana. Nadhani tuchukue swali lingine tena ili watakapokuja kurespond iwe rahisi. Andrew tafadhali karibu, please join the queue. Andrew tafadhali, the floor is yours please. Nimeona mkono wako umenyoshwa. Tafadhali, Andrew kama unataka kuongea. Okay, wakati unajiandaa ningeomba nimkaribishe Musa Kombo. Musa karibu, karibu, karibu kaka. Asante dadangu. Nashukuru sana kupata hii nafasi. Kwa kweli mimi binafsi niwapongeze tu wahadhiri wetu wa leo na namna walivyosimama kutupa maelekezo. Hili jambo sasa badala ya kufanyika Ijumaa, naomba lifanyike ndani ya wiki angalau mara mbili, kwa sababu linawaelimisha Watanzania wengi, na naamini siku tukianzisha sasa kitimtimu cha kuifuatilia katiba mpya, hapo tutakuwa tuna wafuasi wengi na wa kutosha. Suala la katiba ni muhimu, na katiba hasa ya Warioba ndio Watanzania tulioihangaikia, na fedha nyingi za serikali zilitumika katika kuandaliwa katiba ya Warioba, lakini baadaye ikaja kitimtimu na ufukunyuku, ikabidi katiba ile situmike na ikaletwa katiba nyingine. Lakini bado turudi kwenye katiba ya Warioba. Kaka Tundu, mimi najua kwamba hili tunayo tunakuuma, hili jambo tulisimamieni kwa pamoja mpaka mama atuelewe. Asante sana dada Grace. Asante sana. Naitwa dada Mary, lakini nitaenda kwa na Grace sasa hivi. Still a name, so I'll go with that kwa yeah, sasa. Asante sana, karibu. Sasa tukumbushane tu kabla sijaja na kwa Nomad Boy ambaye ndo atafuata. Andrew tafadhali, nimekuita mara nyingi, kama ukiwa tayari naomba unitaarifu. Andrew tafadhali, naomba ukiwa tayari unitaarifu. Na tunajadili mada yetu ya leo, tunaangalia pia utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukaji wa haki za binadamu, ndo mada yetu iliyoko mezani leo. Wakati Andrew anajiandaa, nadhani atakuwa yuko mbali kidogo. Norbert tafadhali karibu. Karibu. Norbert? Norbert boy? The floor is yours please. Go ahead. Tunakusikia, karibu. Naomba niulize swali langu. Naam, ndio. Naomba niulize swali liende moja kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni swali linalohusu katiba. Tunajua katiba ni ya wote na kila mtu anayo haki ya kudai katiba mpya. Sasa swali langu ni kwamba katiba pia ni waraka wa kisiasa, na wanasiasa ndio wana nguvu katika kufanya kuifanya serikali ifanye maamuzi au ifanye mabadiliko ya jambo fulani. Lakini nature ya Watanzania wenzetu hawa, kama swala linakuwa na taswira ya kisiasa, inakuwa inaeleweka kama vibaya vibaya. Sasa wanasiasa au vyama vya siasa vimejipangaje kuhakikisha hii ajenda ya madai ya katiba haina taswira ya kisiasa,
badala yake inakuwa taswira ya inakuwa ni ajenda ya Watanzania wenyewe, bali wanasiasa wenyewe wanakuwa wadau. Wanasiasa wenyewe wamejipangaje katika kuwa ni ajenda ya wananchi wenyewe na sio inaonekana katika taswira ya kisiasa. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba hilo swala lijielekeze kwako nipate majibu. Asante. Asante sana No Bad Boy. Asante. Naamini kwamba mheshimiwa atarudi atakujibu swali lako. Nadhani wakati huo tunaendelea pia labda tuwe tunajiuliza, je, wanasiasa sio wa Tanzania? Unapokuwa mwanasiasa, utanzania wako unakoma? Na je, unapokuwa mwanasiasa, haki yako ya kutoa maoni inakoma? Na kwa sababu ni katiba lazima iwe na watu ambao wanaongoza. Na nimeangalia pia kwenye hapa kwenye messages kwa sababu wanazuoni, tunajuaje kama wanazuoni pia sio wanasiasa? Unatofautisha vipi wanasiasa, wanazuoni na watu wengine? Na je, pale tu unapoingia kwenye siasa ukiwa active, maana yake utanzania wako unakoma muda huo huo au inakuwaje? Nadhani pia ni vizuri pia tukajiuliza hilo swali wakati tukiwa tunaendelea na majibu. Na najua mheshimiwa Lissu umeulizwa maswali mengi, na Fatma pia ameuliza swali ambalo nadhani lilikuwa limeongelewa kipindi fulani. Alikuwa anaulizia kuhusu habari ya jera, nadhani itarudi kwa Pita, ingawa Pita najua aliligusia kidogo, wakili Pita aliligusia. Anataka kujua kama hili ni la kisheria lipo, na summarize kwa sababu swali lake limenipotea tena. Lipo kisheria au ni huko tu maaskari wanajifanyia tu wenyewe kama wanavyoona, au ni kwamba kisheria wanalindwa? Lakini nadhani kwa sababu maswali mengi sana yamerushwa kwa mheshimiwa Lissu, tuanze naye alafu baadaye tutakuja kwako. Karibu sana. Karibu Lissu. Asante sana. Nafikiri maswali yote ni maswali ya msingi sana. Katiba mpya. Inapatikaje katika mazingira haya ambayo yana mvutano wa kisiasa namna hii? Na kaka Norbert anauliza kama ni waraka wa kisiasa, na watu kisema hii ni ya wanasiasa, watu wanachukulia poa, wanafikiria kwamba kwa sababu ni ya wanasiasa ni nini, somehow hawana haki ya kuhangaika na masuala ya nini ya katiba. Jibu ni hivi: kama ilivyo katika jamii kwa ujumla, kuna wanasiasa na wanasiasa. Kuna wanasiasa ambao wanadhani kwamba nchi yetu haihitaji katiba mpya. Wanafikiria kwamba hii iliyopo inatosheleza. Hao waliokuwa wanatueleza wakati ule mwenda zake anaanza kututesa na kuvunja katiba hii, waliokuwa wanatuambia kwamba tumwachie, tumpe nafasi ainyooshe nchi. Hatuhitaji katiba mpya, tunataka rais ainyooshe nchi. Matokeo yake ni haya ambayo tumeyaona baada ya miaka mitano. Sasa wanasiasa hao hao wasiokubali katiba mpya wanatuambia hivi: mama anaenda vizuri, msimzongezonge. Tunaweza tukatumia katiba hii tukaenda naye vizuri. Hao vile vile wamebadilisha. Juzi ilikuwa tumwache mwenda zake atunyooshe. Sasa wanasema mama anaenda vizuri, tumwache tu hii habari ya katiba mpya tuiache. Na wengine wanasema katiba mpya haiweki ugali mezani na visingizio vya aina hiyo. Kwa upande mwingine, kuna wanasiasa wanaosema mahali ambapo nchi hii imefika, tukienda hivi tutapigana mbele, nchi hii itavurugika, tutauana. Tunahitaji tuwe na mwafaka mpya wa kitaifa. Na mwafaka mpya wa kitaifa unaandikwa kwenye katiba, kwenye huu waraka wa kisiasa. Na wanasiasa wa aina hiyo vile vile wapo. Ndio kina sisi, ndio kina Tundu Lissu na wengineo wanaofikiria kama Tundu Lissu. Na wanaofikiria hivi sio wanasiasa tu. Tume ya Nyalali mwaka 91, miaka 30 iliyopita, ilikuwa ya wana CCM watupu.
ilikuwa wana CCM watupu, including jaji mkuu mwenyewe Francis Nyalali, walipendekeza tuwe na katiba mpya. Tume ya Kisanga ya mwaka 98 ya jaji Robert Kisanga iliyoteuliwa na Mkapa ya wana CCM, lakini ilipendekeza katiba mpya. Rais Kikwete akaja kujaribu kutekeleza hilo wazo ambalo lilizungumzwa na tume za Nyalali ya Rais Mwinyi, ya Kisanga ya Rais Mkapa. Kikwete akataka kulitekeleza, akafika katikati, akajawa hofu kwamba CCM itaondoka madarakani, akavuruga mchakato wa katiba. Mchakato haukuvurugwa na Chadema wala kina Lisu, ulivurugwa na Kikwete namba moja na CCM yake. Sasa kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba katiba mpya ni mapambano kati ya wanaotaka mabadiliko na wasiotaka mabadiliko, kati ya nguvu za giza zinazotaka kuendelea na kutesa watu na nguvu za mwanga zinazotaka nchi yetu iingie katika uwanja mpya wa kidemokrasia unaojali haki na utawala wa sheria. Ni mpambano wa kisiasa, lakini vile vile unaenda nje kabisa ya siasa vile vile. Unahusu kila mtu, kwa sababu katiba inamhusu kila mmoja wetu. Mfikirie, wafikirie hama shekhe wa Uamsho. Walikuwa wanachadema. Mfikirie Mohamed Dewji. Mohamed Dewji CCM. Si alitekwa nyara. Fikiria mambo ambayo yametendeka ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanafikiria wakiwa na CCM wako salama. Wengine wamekufa kwa pressure, wengine wamekufa magerezani, wengine wamepata nani magonjwa ya ajabu ajabu kwa sababu ya utawala mbovu. Na uthibitisho wa utawala mbovu ni katiba hii ambayo tumekuwa nayo miaka yote hii. Sasa tunaipataje? Wale ambao tunaamini kwamba tunahitaji katiba mpya, tunahitaji kujimobilize. Wawe wanasiasa, wawe viongozi wa dini, wawe viongozi wa taasisi za kijamii, wawe waandishi wa habari, kwa sababu kuna waandishi wa habari vile vile wanaofikiria kwamba hii katiba ya sasa haina shida. Kwa wale wanaofikiria kwamba nchi hii inahitaji mabadiliko, wanahitaji kukusanya nguvu zao kwa pamoja. Huwezi ukatenganisha wanasiasa kwenye mchakato huu. Haijawahi kutokea, haitatokea. Na vile vile ukiwaachia wanasiasa peke yao, vile vile hutapata katiba bora. Nasema sana mara nyingi mfano wa Kenya, kwa sababu ni mfano bora wa jinsi ambavyo kila mtu anayetaka mabadiliko Kenya walishikana mikono, wakamwambia Moi na KANU, hatutaki tena. Alipokuja Kibaki akataka kupiga piga chenga, wakamwambia Kibaki, hatutaki tena. Wamepata katiba mpya. Unapotumia mfano wa Kenya, sio kwamba wa Kenya ni miungu, ni kwa sababu wa Kenya wametuonyesha the possibilities that we have, watu wakishirikiana kwa pamoja na kupambana kudai katiba mpya na kudai haki zao. Nafikiri nimejibu hoja za watu wetu. Ndio, umejibu hoja. Asante sana Mheshimiwa Lisu. Na kuna namba hapa 47998. Hi. All right. Aisha, Aisha. Karibu Aisha, karibu. Close yours. Yes, yeah, sijaweza kuandika jina langu. I'm sorry, next time I'll do that. Okay, na swala moja ambalo nataka kulidirect kwa Mheshimiwa Lisu, vile vile, pole umechoka, tunakuliza maswala mengi, because this is all about constitution changes, okay? My question is, last Friday, I think we were together, kuhusu ile habari tulozungumza mambo ya yetu ya Zanzibar na muungano na hichi na hichi. Swala langu linakuja kwenye immunity ya marais. Shafahamu? Mimi niko Scandinavia, nishazoea wote, yoyote anafanya kosa, hata kwa ni prime minister,
utashtakiwa. Juzi Prime Minister wetu amepoa probation, alivunja sheria za corona, more than 10 people, na akalipa fine. Kwa hiyo tumezoea vitu kama hivi. Nauliza kwetu Tanzania, I believe kuna marais wengine labda Afrika wana hawana immunity. Wakishaondoka madarakani wanaweza kushtakiwa kwa mambo waliyofanya. Tanzania haiwezekani wana immunity. Swala langu nakuja kwamba ku change hiyo inakuja na constitution changes or what else? Thank you. Thank you, Aisha. Thank you. At least I can put the name on the number. Mm-hmm. Thank you. Mheshimiwa Lissu, nataka kurespondi kwenye hiyo direct. Yes, very quickly actually. Very quickly. Rais wetu hashtakiki kwa sababu katiba imesema hashtakiki. Kwa hiyo ukitaka rais awajibike, anaweza akajiwajibika tu endapo katiba itasema anaweza kuwajibika. Na kwa nyongeza tu, kwa sababu ni muhimu kufahamu haya maswala, kufahamu historia yetu, kwa sababu sisi hatufahamu tulikotoka mara nyingi sana. Tulipopata uhuru mwaka 61, hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa na immunity against criminal prosecution. Katiba yetu ya uhuru haikuwa na immunity against criminal prosecution. Immunity imekuja na mapinduzi ya kikatiba ya mwaka 62. Tulipoingia kwenye mfumo wa uraisi, we did not have immunity kwa aliyekuwa alikuwa kwa governor general. Hakukuwa na immunity kwa aliyekuwa prime minister Nyerere. Immunity imeanza Nyerere alipofanya mabadiliko tukawa jamhuri yenye kufuata mfumo wa uraisi. India ni jamhuri yenye kufuata mfumo wa waziri mkuu, parliamentary democracy. Hakuna mtu mwenye immunity. Na nchi nyingi, Israel wanamshtaki nani huyu Bibi Netanyahu, na nchi nyingine nyingi. Immunity imekuja na presidential system. Na presidential system ya Afrika kwa kiasi kikubwa ndio iliyofanya haya mambo ya immunity yametengeneza marais wamekuwa miungu watu. Katiba ya Kenya ya sasa inampa rais immunity, lakini inasema kama anafanya makosa yale ambayo anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hana immunity. It's a major step forward. Kwa hiyo presidential immunity ni tatizo kubwa, na tume ya Warioba hapa ilijichanganya big time. Tutajadili siku nyingine. Tume ya Warioba kwenye swala la immunity ilichemsha. Lakini ukitaka kuondoa huu msingi wa impunity, ni kutako immunity ya president. Hatutakaa na rais anayediriki kuandika kwenye kitabu kwamba nilishiriki kuiba dola milioni 100 benki kuu yangu. Mkapa amesema hivi. He could only say that kwa sababu ana immunity. Yuko safe kwenye knowledge kwamba hata nifanyeje hakuna atakaye nigusa. Ameandika kwenye kitabu chake kama kuna mtu mwenye uweza kukisoma. Sasa tunahitaji mabadiliko ya katiba, tutengeneze mfumo ambao viongozi wetu watakuwa wanawajibika. It's about uwajibikaji. Wakiwajibika wataheshimu sheria zetu, haki zetu. Nimalizie hapo. Asante sana, na naona muda wetu umetutupa mkono, na sioni mikono tena. Nitawapa wazungumzaji wetu dakika moja moja kwa ajili ya kutufungia kwa neno la mwisho. Na pia nikiwa nasikiliza kote hapa, mimi ni kati ya nadhani mimi huwa naamini pia kwamba style tuliopatia uhuru, shida ilianzia hapo kwenye style tuliopatia uhuru. Yaani watu walikaa huko kwenye meeting room afakaja akatambia ure, tuko huru. Hatujui waliongea nini, hatujui walisaini nini, alafu tukashangilia uhuru kawepo. Kwa hiyo ni kwamba Watanzania tumeshazoea kwamba mmoja akitoka kwenye chumba anakuja anambia uhuru upo, tunasema upo. Kwa hiyo imetufanya tuweke
umungu fulani kwenye uongozi na viongozi. Yani kiongozi, kama nilivyosema mwanzo, anakuwa wenu wakati wa campaign tu. Akishashinda tu, na hiyo haijalishi kiongozi wa level gani, hata diwani anakuwa wako wakati wa kampeni, akishinda tu anapandisha mabega. Yani akishashinda kumfanya chochote, kwa sababu pia hata uhuru wetu hatujui ulipatikanaje. Ni watu walikaa wakanegotiate, hatujajua shilingi ipi ilipinduliwa kushoto kulia, tukapewa uhuru. Sasa unaangalia kwenye nchi za wengine kama Kenya, unakuta natolea tu kama mfano, wananchi walishiriki kwenye mchakato na walijua kabisa kwamba kuna shida imepatikana kabla tujapata uhuru, wakati sisi tunajua tu kwamba tulipata kwa watu wachache kukaa ndani. Sasa nirudi kwa waongeaji wangu, niwape dakika moja moja, na ningeomba nianze na wakili kakangu Peter. Kama unge dakika moja, utupe neno lako la mwisho. Karibu. Asante sana dada Mary. Mimi kwa kumalizia ni weki tu sawa sawa katika haya mambo mawili ya mwisho ambayo Mheshimiwa Lissu ameyachangia na ametoa ufafanuzi mzuri sana. Niongezee tu kwanza kwa kusema katiba sio siasa, kwa sababu katiba ndio sheria mama ya nchi. Kwa hiyo swala la katiba ni swala la kisheria na sio swala la kisiasa. Lakini siasa sio dhambi katika nchi, kwa sababu katika katiba ibara ya tatu vyama vya siasa na siasa vinatambuliwa kwenye ibara ya tatu. Tena siasa vyama vingi, na tunao sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Kwa hiyo isije kaonekana hapa kwamba wafanya siasa ni mashetani. Siasa sio dhambi, na wanasiasa kudai katiba mpya hawakosei, kwa sababu na yeye ni sehemu ya jamii. Immunity ya rais. Swala la immunity ya rais linajichanganya. Si absolutely kabisa kwamba rais kama binadamu, kama mwananchi, eti hashtakiwi. Kwa sababu ibara ya 13, ibara ndogo ya kwanza kama sijakosea, inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Rais ni mtu na yeye kwenye nchi yetu. Sasa kama watu wote ni sawa mbele ya sheria, na sheria inasema mtu yote ambaye amefaa anatuhuma anatakiwa kufikishwa mahakamani ili haki yake iende kapatikanie huko, kwa nini rais asipelekwe mahakamani? Kwa hiyo kifungu kinachosema rais ashtakiwi ni sehemu ya katiba. Lakini katiba hiyo hiyo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hapo kuna conflict of laws ambazo ndizo zinazothibitisha ubovu wa katiba tulionayo na uhalali wa madai ya katiba mpya ambayo itakuja na vifungu ama ibara zenyewe kwa zenyewe. Nashukuru sana waandaaji wa kipindi hiki, na niseme tu kwamba nimepata faraja sana kushirikishwa hapa, na niwatakie kila laheri katika maandalizi mengine ya vipindi vijavyo. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana pia Peter, wakili Peter. Na ningeomba sasa nimkaribishe baba yangu Abdalla Juma, tafadhali utupe neno lako. Karibu. Asante. Mimi neno langu kwanza nitoe shukrani zangu kwa kushiriki katika kipindi hichi, na nadhani haitakuwa mwanzo na mwisho, nitaendelea kuwa nanyi kwa kila mara. Lakini jingine ambalo nalitaka kusema ni kwamba swala la katiba ni muhimu, lakini kelele hizi basi tuzipige sambamba na hizi sheria mbovu ambazo zipo. Tusiziachie tu jamii inastahili kujitokeza mbele na kuzisema wazi wazi kwamba bado tuna masheria mabovu ambayo yanatawala kwenye nchi yetu. Huo ndio wito wangu sana. Katiba na sheria hivi tuvipigie makelele kwa pamoja sote kama wa Tanzania. Yeah. Asante sana sana sana. Sasa nije kwa Mheshimiwa Lissu, lakini Mheshimiwa Lissu utasema neno lako la mwisho, lakini pia ningeomba pia utoe ufafanuzi. Kuna swali limetumwa hapa. Umesema speaker, jaji mkuu na mwanasheria mkuu hawana immunity, kwa misingi ipi? Maana tunasikia walipewa kinga kisheria. Kwa hiyo kwenye neno lako la mwisho ningeomba pia kama ungeza kusaidia kwenye hiyo, tafadhali. Karibu. Asante. Naomba nianze na hilo la mwisho la immunity kwa hao uliowataja. Kwa mwaka jana, samani Mheshimiwa Lissu, naomba Asad tafadhali, naomba umute tafadhali, unafanya tunashindwa kumsikiliza mzungumzaji. Tafadhali naomba umute mic yako. Karibu. Asante. Yale mabadiliko yaliyoingizwa mwaka jana wakati bunge linaelekea kuvunjwa ili tuende kwenye uchaguzi mkuu,
yanasema hivi. Na paraphrase, ukitaka kumshtaki speaker au jaji mkuu au waziri mkuu, unapaswa kwanza umshtaki, umuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa hiyo sio kinga. Yale marekebisho hayajasema kwamba uwezi ukawashtaki. Nimesema ukitaka kuwashtaki lazima uwaunganishe pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Hiyo haina tofauti hata kidogo na msimamo ulivyo katika sheria ya mashtaka dhidi ya serikali ambayo kwa nchi yetu imekuwepo tangu ukoloni mwaka 47 kama nilivyosema, na baadaye ikatungwa na bunge la Tanzania huru mwaka 67. Ukitaka kufungua mashtaka dhidi ya serikali unapaswa umshtaki huyo mtu wa serikali ile kukosea, lakini vile vile unamuunganisha Attorney General. Kwa hakuna kilichobadilika kikubwa, ndio maana nilisema hawana kinga. Nizungumzie haya mengine. Nafikiri tumejadiliana vizuri. Muda siku zote huwa hautoshi. Na niwashukuru kwa mjadala mzuri, niwashukuru kwa maswali mazuri. Hizi ni nyakati za kuelimishana na vile vile nyakati za kujipanga, za kupangana. Nchi inajengwa, nchi inatengenezwa. Viongozi wanaotawala kwa namna kama hii tulioiona miaka mitano hii wanakuja kwa sababu, sio kwa sababu tu ni wabaya, kwa sababu vile vile sisi raia tunakuwa tumewaruhusu, aidha kwa ukimya wetu au kwa ushabiki wetu au kwa ujinga wetu, ujinga wa kutokujua. Viongozi wazuri wanakuja vile vile sio kwa sababu tu ni wazuri, wanakuja kwa sababu wananchi sisi tunakuwa tumehakikisha kwamba tunapata viongozi walio wazuri, na tumeweka taratibu za kuwapata hao viongozi wazuri au kuadhibiti wanapogeuka, kwa sababu wanaweza wakawa wazuri mwanzoni baadaye wakawa mashetani. Sasa kwa hiyo hoja yetu, ajenda kubwa ya nchi yetu, ya sisi ambao tunataka Tanzania bora zaidi ya hii, ya kutegemea fadhila za Ikulu, jana zilikuwa za Magufuli, leo za Samia, sisi tunataka nchi bora zaidi itakayoendeshwa kwa misingi ya haki, sio kwa misingi ya rais ameamkaje. Tuna wajibu wa kuunganisha nguvu zetu kupigania katiba mpya, na katiba mpya itaenda sambamba na mabadiliko ya sheria za kawaida, na itaenda sambamba na mabadiliko ya taasisi na vyombo vinavyoendesha mamlaka mbalimbali za serikali. Kenya, nirudi tena, mtanichoka na mifano ya Kenya. Wafungwa wanapiga kura Kenya. Wafungwa wanapiga kura Kenya. Wakenya wanaoishi nchi za nje wanapiga kura katika balozi za Kenya zilizopo katika nchi zao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Wakenya walipambania katiba mpya. Huwa inatengenezwa, haijileti yenyewe. Hilo ndio funzo la historia. Tukifikiria kwamba kuna mjomba atatuletea, imekula kwetu. Nawashukuruni sana kwa mjadala mzuri. Asante sana sana sana. Na leo niwakumbushe tu, tulikuwa mjadala wetu kwa tunaangalia utaratibu wa mashtaka dhidi ya serikali kwa ukiukaji wa haki za binadamu, na nilikuwa na wazungumzaji watatu.
nilikuwa na Abdalla Juma. Huyu Abdalla alikuwa ni mmoja wa mawakili waliokuwa wanawakilisha mashe wa Uamsho. Lakini pia na asante sana kwa huduma yako. Lakini pia nilikuwa na Peter, wakili Peter Madeleka. Peter ni wakili lakini pia ameshawahi kuwekwa mahabusu na ameshare pia uzoefu wake na nini kinafanyika huko ndani ya mahabusu. Na mimi binafsi nimshukuru sana kwamba ameleta kwenye mwanga baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ambavyo saa zingine huku nje hatujui kwamba kuna vitu ambavyo pia ni udhalilishaji mkubwa sana ukiwa unaendelea huko ndani. Inawezekana kwa kutofahamu sheria au kwa kuzidharau au kuchukulia tu mambo kirahisi rahisi. Lakini pia tulikuwa na mheshimiwa Lissu, huyu ni mwanachama wa Chadema lakini pia alikuwa ni mgombea urais kwenye uchaguzi uliopita 2020. Na ilikuwa ni faraja sana kwangu kuwa na ninyi leo. Naitwa Mary, na niwatakie usiku mwema. Naamini wengi tumejifunza vingi na tumeongeza ujuzi kwenye baadhi ya maeneo, na niwashukuru sana wale wazungumzaji watatu. Asanteni sana na niwatakie usiku mwema kwa ambao ni usiku, mchana mwema kwa wale ambao ni mchana, na asubuhi njema kwa wale ambao ndo wanaanza siku yao. Na naomba nirudi kwa Naji tafadhali na kurudishia tochi. Asanteni sana. Asante sana Mary kwa kuwa nasi na kuongoza vizuri sana mjadala wa leo. Na mimi pia ningependa kutoa shukrani zangu kwa washiriki wetu wa leo wote watatu, wakiwemo wakili Peter Madekela ambaye sina haja ya kurudia, tumesikia kesi yake na mambo yalomkuta. Pia kutoka kule Zanzibar tulikuwa naye ndugu Abdalla Juma ambaye ni mwanasheria aliyesimamia mashehe wa Muamsho kwa upande wa Zanzibar. Na kama kawaida yetu, mwenzangu na mtayarishaji mwenzangu wa kipindi cha Cyber Lounge, mheshimiwa Tundu Lissu. Napenda kuwashukuru sana na nafikiri tumeelimika sana. Kuna mambo mengi tulikuwa hatuyajui. Mimi pia story ya kaka Peter imenigusa sana, lakini si kwamba hatujui kwamba hivi vitu vinatokea, tunajua, lakini ni adimu kupata mtu alokamatwa au alotekwa akapata nguvu ya kuweza kushare nini kilichomfikia alipokuwa katika kifungo. Na labda kupitia kipindi hichi tutaweza kuencourage wale wengine waliopitia vitu kama hivi, ili na wao waweze kututafuta. Na sisi tuko available anytime, naweza kunitafuta kupitia Twitter au Naji Media Center, kuja na wao kutuelezea hadithi zao au stori zao, jinsi walivyokuwa mambo gani wamepitia, kama watu walikuwa wametekwa au wamekamatwa, kwa sababu nafikiri ni muhimu sana kujua na kuweka record katika vitu vinavyotokea, kwa sababu kukaa kimya huwa tunaona tu mtu amekamatwa, ametekwa, tumepiga kelele Twitter, ametoka, lakini hakika kuna vitu vingi sana wanapitia. Na ningependa tu kusema wawe free. Of course it takes a lot of healing, it takes a lot of psychological and trauma healing, so pia naelewa kitu hicho. Kwa hiyo on their own time hatuwezi kuwalazimisha, kwa sababu vitu kama hivi lazima upate counseling. Na pia hao mashehe walotoka hivi karibuni tunawatakia pia muda wapate wa kuweza kupona, kwa sababu miaka 8-9 sio kidogo. Unatoka kama ulikuwa na watoto wameshakuwa, kama ulikuwa na aina ya simu sijui gani imeshabadilika, yani maisha almost ya miaka 10 wewe uko kifungoni. Kwa hiyo mambo mengi uko sasa hivi uhuru, saa nyingine unaweza pengine usijue hata ufanye nini na huu uhuru uliokuwa nao sasa hivi. So I really feel for them na nawatakia kila laheri. Na kwa kuwakumbusha tu, tumerudi full force. Kwa hiyo kama kawaida yetu, Jumane tutakuwa na Speaking Out with Tundu Lissu podcast yetu, na kama kawaida kesho Jumapili
tutakuwa na kipindi chetu cha historia ya Zanzibar ambacho kitaongozwa na Sheikh Ahmed Rajab na pamoja na Profesa Abdul Sharif nikiwemo na mimi mwenyewe mwandalizi. Kwa hiyo msisahau kupitia pitia Naj Media Center. Asanteni sana nyote mlouliza masuala mazuri sana na kushiriki katika vipindi vyetu vya kila siku. Wewe ikifika Ijumaa ujue it's time for Cyber Lounge. Asanteni, shukrani na nawatakia usiku mwema, asubuhi njema na mchana mwema popote pale mlipo. Wale watu wa freestyle, karibuni.